Naam, ilikuwa tabia ya kutulia. Hatujasikia heshima imetujia. Mola ametujalia. Amesema sifa acha usifiwe. Usijisifie zikafa, ukakosa manufaa ya kukufaa. Ilikuwa pumzi na kilio cha Bwana Philip Bakasa kila baada ya misa takatifu. Sasa nimekuwa furaha na buraha. Hii ni kutokana na kashfa walizokuwa wakitoa wa upili almaarufu Padres. Kulikuwa kumedidimia kwa usikivu wa wanagenzi na umakinifu wao katika ibada. Bwana Bakasa alikuwa au amekuwa akiwarai wanafunzi wawe makini na kusikiliza ibada ya misa, wapate kusikia sifa kutoka kwa upili ambazo zilifaa kuwa sifa zenye kupigiwa mfano. Kilio chake na machozi yake yamefifia sasa, kwani ni majuma ya patao manne ya misa takatifu ambayo kuna hatua kubwa waliopiga wanafunzi. Wanakwaya sasa wamekuwa wakitekeleza gange zao kwa ustadi na umaarufu. Pia vile vile vijana wavulana wanahimizwa kujiunga kwa asilimia kubwa katika kwaya. Hii itakuwa hatua kubwa na umaarufu wa wanakwaya na wanafunzi kwa ujumla. Mapadri wamekuwa wakitoa sifa njema sasa, ambapo wanafunzi wamepongezwa kwa hali hiyo. Bwana Bakasa anasema wanafunzi waendelee vivyo hivyo, washikilie mtindo huo, isije zikawa za akisivyo mgema basi tembo hulitia maji. Kufikia hapo sina budi kusema sana ikizidi sana huwa ni makosa sana. Natamatisha habari za VOM Media. Jina langu ni Tep Pickerson Kimtai na mwandishi wa makala hii mwite Bwana Brian Murunga almaarufu BMW. Asante. AGM is a moment of stock taking. I call it accountability from the side of students, from the side of teachers, and from the side of parents. Success is not isolated. Any success that we receive in this school is totally dependent upon the commitment of these cadres of people. Someone said, from the word teacher, teacher teaches, from student study. Everyone has a responsibility, and the moment we accomplish these responsibilities, we find out that we succeed. But the moment we do not commit to our responsibilities, we find that we let the school down, we fail. Review our commitments. As students,
We must know that our responsibility in this school is to study and to get good results. For parents, they must know that their responsibility is to pay or provide. For teachers, they must know that their responsibility is to teach, and if they do not do that, they fail the school. It is a moment of reflection, so that we may be a school of distinction and honor. If we fail in our responsibilities, this school will also fail to be a school of distinction and honor. So today, we begin this day with prayer, and we want to ask for the grace of God that all of us may be guided to do their responsibilities. The first reading from the prophet Jeremiah, chapter 18, from verse 1 to 6. That we must make ourselves clay in the hands of God, so that God molds us and fashions us. The way the prophet of God puts himself in the hands of God. Students, you must put yourselves in the hands of God. But the representatives of God in the world are our teachers. The moment you discover that you are just clay and you are being fashioned and molded into a person worth their name, worth their salt, with knowledge and accomplishments that will help you in your life, sit and be ready to be molded by your teachers. Your teachers can build, but also they can break. Very important. Let us make ourselves clay, ready to be molded by the potter who is our teacher, and our teachers are representing God. If we don't do that, we shall not be molded. We shall be formless. Like the Gen Z says, they are formless, they are leaderless, they are, I don't know what. It will depend on your readiness to be, or to be taught, or to be helped, to be guided by your teachers. That's why you are here. And I want to remind you, students, you know, your parents are not yet here, maybe a few. I just want to tell you a secret. Some of us here, when we go home, we talk behind our teachers negatively with our parents. Some of us. And then we want the same teachers to help us and to mold us. And we already have a negative attitude towards our teachers. How will it happen? You have already closed yourself up. How will you be helped? And you have already branded a teacher to be a bad one. You know, one time I was walking to represent my brother in an AGM. And when I was walking towards the school, I bypassed some parents. And you know what they were saying? They were walking and saying, wacha tuende kwa shule. They were going to the AGM. Wacha tuende kwa shule, tusikie hao wajinga, watatuambia nini. You brand your teachers to be bad. The moment you brand your teachers with whatever name you brand them with, that is the beginning of your failures. From today, love your teachers, and I will not stop saying, your parents have donated the responsibility
of parenting to these teachers, we must respect them the same way we respect our parents. They can help us, but they can also stand aside and look at us fail, A teacher is an important part of anyone's life. It reminds me when I was reading about Martin Luther King Jr. It reminds me of who Martin Luther King was as a parent. We are told that the first day he took one of his sons to school, he first wanted to know who the teacher of his son will be. He looked for him. And when he found him, we are told that he asked the teacher that I'm giving you my own responsibility. There is a way I want my son to be taught. I want you to teach my son how to dream. Don't teach him only the knowledge of books, but teach my son how to dream. How many parents do this? Some of them even won't come to this occasion. Some of them won't. Hata mnawajua. Sinyi mnajua wazazi wenu. Wengine hata hawatakuja. Kwa sababu hawajui, hawajali. Uanguke upite hiyo shauri yao. Hawa shauri yako. So we must know our responsibilities. So students, you must be ready to be molded. Your teachers are potters. They can mold and fashion you. You want to be a doctor? They can make you one. You want to be a teacher? They can make you one or into one. You want to be an engineer? They can make you an engineer. These teachers that you see, wengine hata mnawadharau. Hawa walimu ndio watakufanya uwe kile unachotaka kuwa. Naomba sana wanafunzi mwaheshimu walimu. Naomba sana. Msikose kuwaheshimu walimu wenu. Look at Jeremiah. He took himself to be a young boy who cannot prophesy, but God, as a potter, makes him a prophet. How much can your teachers do? They can do a lot. The importance of a teacher after the teaching ministry of Christ, who was both king, priest, and prophet. These teachers are like a prophet, or they are like prophets. They can visualize your future. When a teacher tells you, you will make it in life, it will be. They are prophets because they know you. They have journeyed with you. When they tell you you are going to be who you want, you will be. And they can take you there. So be ready to listen to them. Be ready to be guided by them. However, today in the gospel, there is something here that Jesus Christ is talking about, a fisherman who throws a net into the waters of the sea. The nature of the world, the nature of the church. The church is always a hospital for sinners and those who want salvation, redemption. Today, we are celebrating Saint Alphonsus Liguori, who was a lawyer, both civil lawyer and canon lawyer, the lawyer of the church. We are told
But he also started a congregation of the Redemptorists, after the redemption work of Christ. That is the role of the church, to redeem the world from the chains of sin and many, many bad things. The church does not discriminate. Everyone is welcome. The mission of the church is to save, not to judge. You know, when you judge someone, you only tell people about yourself, not about them. Let me tell you the truth. Don't be judgmental. Good people and also bad people, to change them. But at the end of the journey, it is the work of God to select those who would have received salvation and those who would have not received salvation. That is the work of God. Now for you students, allow me to predicate that. Allow me some latitude to predicate that to your life as students. All of us were brought into this school. Some had good marks, some had low marks. All of us are walking. It is true that there are people who come here with low marks, but they end up with good marks because they know why they came here. But at the end of the day, we end up, some succeed and some fail. Why is that? Why is that? Those who fail are losing out on why they are supposed to be here. At the end of the day, you will be separated. Some will get A, some B pluses, Bs, B minuses, C pluses, even D. But I don't expect that in St. Patrick's Makunga. Many a times, when I leave my house very early in the morning, I see you on the road. To come here. To do what? Why do you waste your time to wake up very early in the morning and then at the end of 4 years, you leave this place with a mark that cannot take you anywhere? I challenge you, my friends, don't waste your time. I was reading a book recently about the things we shall regret when we are old. One among others, the two apply to you. The time we wasted, we shall regret. We shall wish that we used our time well. When you are failed and you remember that you are leaving your house at 5 or your home at 5 and you have not gone to the university, you'll regret. The time you waste, my friends, I've told you, time without number, that time is compared to life. When you waste your time, you waste your life. Don't waste your life by wasting time. Kama unajua, hautaenda mahali baada ya miaka minne hapa. Tafadhali, afadhali uinue mikono useme, nisiharibu muda. Wende hata uanzishe biashara ufanye. You are wasting your time. The second thing, the opportunity you did not seize. That one you will regret. Students, I want to tell you today, like your father, this is an opportunity that must be seized. Because education is a factor of transformation. If you are not well educated, you cannot transform your life and make it better. This is a moment that you must reflect and know that this is an opportunity that must be seized. If not, I'm telling you, when you're at 60 and you're suffering, you remember your days in Makunga, the days you wasted. The third one, that we shall regret in our 50 years, 60 years, 70, is the child you neglect. Students, I know you people are students and you are men and women. Some of us may be suffering. Pengine,
because we have been neglected. Fees cannot be paid. You suffer a lot, not because of your making. But some of us are making the same mistake. Nataka kuongea na wanaume, wanaume, wavulana hapa. Tafadhali, ukipeana mimba, jaribu sana ujue mtoto wako. I'm not saying that is what you should do. I'm just trying to pass across a point. And you know, even among us, there are people who have been neglected. Because there is no person who is responsible. Please be responsible. If you know you will neglect someone, please, don't go that line of a father who neglected a daughter and the mother. The mother struggled to educate this daughter in St. Bridget's. And this daughter struggled so much. I know there are girls here who are in boarding. Huyu msichana alikuwa anakuja bila chochote shuleni. Na anaokota sabuni ambazo wanafunzi wengine wametumia. Anafinya, anaunda sabuni yake. Hana mafuta ya kujipaka jinsi wengine wetu tunayo. Alikuwa anaumia hata viatu. Tuliambiwa mama yake alienda kwa mtumba. Akamchagulia viatu zenye haziko sawa kwa sababu zinauzwa bei ya chini. Viatu hazifanani lakini zinaenda viatu ambazo haziko sawa lakini zinafanana kwa umbali, inaitwa linganisha. Kamletea. Lakini msichana aligundua shida ambazo anapitia. Mama yake aliachwa na babake. Baba yake amekataa hata kushughulika juu ya maisha yake. Huyu msichana akaamua kutia bidii. Baada ya miaka minne, alitia bidii na kumshukuru mama yake kwa vyote alivyomfanyia, hata kama ni kidogo. Hakujilinganisha na mtu yeyote. Alijua hali yake. Akaendelea, akasoma. Baada ya miaka minne, akawa msichana wa kwanza Rift Valley mzima na alama ya A. Akaitwa kwenda kufanya udaktari, daktari wa watoto. Pediatrician. Lakini kabla hajaenda, vile matokeo yalitoka, alikuwa kwa gazeti. Na wakati mwingi huyu mzee ati alikuwa anatafutwa asaidie huyu msichana, hakuwahi patikana. Lakini hiyo siku ambayo huyu msichana alitokea kwa gazeti, tunaambiwa huyu mzee ndiye alikuwa wa kwanza kwa shule na gazeti. Hata principal akadhania yeye ndiye ameleta gazeti hiyo siku. Anaonyesha principal, ona msichana wangu huyu. The principal akasema hata tumeita chief baraza tujue bali baba ya mtoto ameenda au kwa unapatikana. Leo ndio umekuja. Huyu msichana alijisikia vibaya sana. Ameacha mama yake ahangaike. Amsomeshe, amepita ndio unatokea. Huyo mzee alikuwa mfidhuli sana. Such parents are not worth calling, being called parents. Muache usherati. Tuwe najibika hata katika mahusiano yetu. Kwa sababu baadaye tutajilaumu. Tutajuta, tutajilaumu. Na huyu msichana, kwa sababu mama yake aliangaika, na amepata mtu wa kuishi naye pamoja. Baba yake alikuwa ametoroka, hata alijaribu kurudi kwa mamake. Mamake akakataa anyway, sababu amemhangaisha. Sasa ile mtoto anafaulu ndiye anakuja. So huyu msichana, wakati mama yake alitaka kufanya harusi na yule mtu wake, huyu msichana ndiye alishughulikia kila kitu. Harusi ya milioni mbili akashughulikia. You see what we can do? These are things that we shall regret. Sometimes they end up regretting. The children, they neglected and they denied. Ninyi wanafunzi, mna hiyo responsibility ya kuwaambia wazazi wenu wawashughulikie. Kama wataki kuwashughulikia, kwa nini waliwazaa? At least those with parents.
at least I'm talking about those with parents who are not doing anything for you. Wewe unang'ang'ana hapa, lakini usikose kung'ang'ana na kuomba. Hiyo iwe funzo kwako. Fanya bidii ili ubadilishe maisha yako. Usikose kufanya bidii mwanafunzi, ati kwa sababu kwenu ni maskini. Oh, wazazi wamekataa kukusaidia. Wewe fanya bidii. You are the one who is going to break the chains and to change the story of your home. But if you are here, unajihurumia. Hii dunia ni hivi tu, watu wako hivyo tu. They don't care. Sasa ukianza hapa kujihurumia, utaki kufanya bidii, utabaki hivyo. Ambia mwenzako, change the story. Hata wengine hawasemi, wanashangaa tu. But when you die poor as a person, that is your personal responsibility. That is your personal responsibility. Now friends, I'm telling you, please, you must decide to change the story of your life. And it begins here. The efforts, the hard work, the readiness to be guided, the discipline that you should have, the respect and honor that you should embrace. Those are the things that will help you as a person. As a person. Today, many things will be deliberated upon. All of them are for your benefits. I don't even need to talk to your parents. You are the people. In fact, I'm doing the right thing. And principal, thank you for making this mass come at 7 before parents come. Because these are the people who will make things run. If they don't, even parents won't listen to you when a principal. If they take a good message to them, parents will listen. But if they are negative, parents will also follow that. Unlock it by what you do today. In Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, and when you leave this place. You go to the university or a reputable college. You do and you have a skill. Then you move on and your life changes totally. That is the journey. In fact, they say, you should not enjoy the destination. Be a person who enjoys the journey. The destination only becomes a crown. So today we are throwing a net. This message is a net. If you're a good student, you listen. But if you're a bad one, a backward one, you'll not listen. Then badai, utatamani watu wakuongeleshe hivi, hawatakuongelesha. Like this to students, and I was paid 100,000. Today, I know I've done it for free. For free, because I'm celebrating mass. Next time, unaenda kando, ama unauma inje, ukija kwa ofisi yangu, kwa sababu mimi ni daktari, nitakupea bill. Not less than 20,000. Nikikukansel, tena nitakupea sessions. Ili ulipe, nitakupea sessions 6. Ili nikurekebishe. Na kila session nitakucharge 20,000. Hiyo ni pesa ngapi? Sasa hizi naongea hivi freely na unisikiana. Wasichana naomba, mnapoenda holiday, msijifanye maembe mbichi inakulwa na chumvi. Najua maembe mbichi inakulwa na chumvi kwa sababu haiko ready. Kuwe responsible. Vaa vizuri. Wacha kuvaa nguo zenye zinaanza zimechelewa na zinaisha mapema. Is it okay? If you put on carelessly,
You only tell people who you are. The mark of a man is always responsibility. Be responsible. When you go for your holidays, have good friends. Don't engage in drugs. Usiende ukatesa, utateseka. Naomba. You regret. So today I call upon you, students, to remain responsible, to be conscious of who you are. I will not have any time to talk to you before, because after this I'll go to another school. But you are very important. Your parents are just coming to be told what the school has planned. You are very important. Another thing, I've always thought well of this school, and you know times are changing and there are students who are out there risking the cold nights, the unsafe environments around this place. I talked to your principal and the board, and we agreed that they should sit as a board and see to it that if there are parents who need their students to be in school, as long as they follow the ministry's procedures and processes, at least, not that they'll disadvantage anyone who comes from around, and the intention of the one who came up with this school, but they should also help you to be in safe environment. And that's why the girls who are here are staying here with my permission. I know an assessment will be done for the boys also to be here. Discussions are underway. And then later, I just mention it to you, later the school will be re-registered into day boarding. It should not just be boarding, day boarding. I've already talked to the sub-county director and he will help. But all these things will be done in consultation with the bishop's office. I am the one who is in charge of all this, and I have a reason why I've done it. Child protection is key even to the church, so that we are not accused of letting the children to be insecure out there and yet they school here. It will begin as a temporary boarding, then later as the CBC will be taking shape, we shall see before everything takes root. So I pray that everything will be done in consultation with the parents and all the stakeholders. After my mass, I will have to visit the girls' dorm. This I've done deliberately. There is a reason why I have to visit. You've been crying that you want boarding, but it comes with its own cost. We should not just say we want. Are we ready to work so that it also runs well? Your welfare is also my responsibility. And therefore, girls, kama uliamuka, kama kuku asubuhi ukatupa mablangeti huko, nitajua. We need to also teach them responsibility. Even as we help them, we have also to teach them that they must be responsible. Because if an assessment is done and they find that you people are not up to the requirements,
you may be denied that chance. So we begin by doing the right things. Is it okay? All in all, we wish you well as you go for your holidays. The candidates, please know that you're coming, and that is the month that will take you into the exam, the term that will take you into the exam. Please, please use your time well. You will never come back, and this moment will never come back. Do your best when an opportunity is there. We wish you well. I also say success to this day. The Board of Management, the teachers, we wish you well. We shall always support you. We shall always support you. May God bless you all. And I end there so that I don't take a lot of time. Thank you.
Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, ulimjalia mtakatifu Alfonsi kuyaadhimisha mafumbo haya, na kwa njia ya hayo ulimjalia pia akajitolee kwako kama sadaka takatifu. Wema wako uwashe mioyo yetu kwa moto wa Roho wa mbinguni, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukishukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya mtakatifu, kwa maana kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa mtakatifu Alfonsi, uliistawisha daima kanisa na kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara ya hakika za upendo wako. Lakini pia sisi twahimizwa kwa mfano wa bora, na tukusaidiwa siku zote na maombezi yao matakatifu, hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa shangwe. Vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho yako, ili mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula kitua kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnyonyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha kifo na ufuko wake mwanao, maana kikombe cha wokovu, tustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusii kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Henry Juma Odonya na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu napate heshima yote na utukufu milele na milele. Bwana, tunakuomba utupe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapongojea kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ilete imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Naishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe rohoni away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall. May the body and blood of Christ keep us safe for eternal life.
Kristo intakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo inchangamshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishe. E Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze. Milele na milele, amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Basi tutasimama kwa wimbo wa shukrani. Mungu ulimfanya Mtakatifu Alfonsi awe mhubiri na mgawaji mwaminifu
wa fumbo hili kuu, wajalie waamini wako kupokea Ekaristi mara nyingi, na kwa kuipokea wakusifu bila mwisho. Uibariki siku hii ya mkutano wa jumla wa wazazi, walimu na wanafunzi wa shule hii, ili iwe na manufaa kwetu sote. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. God is good. Reverend Father Joseph Odongo, that the youth coordinator and also assistant secretary, the Catholic Diocese of Kitale. We have board chair, the senior principal, deputy principal, the clergy at large, colleague teachers, parents, students. Good morning. Yeah, Father, blessed. I'm blessed this morning. Thank you for the word that you have given us. You have preached so well. And the students, please make sure that that the readings for today and the preaching for today changes you the way the priest has said. Now, I don't have much to say. I just want to say thank you for all of you for attending this Mass and making it lively. So I'd like to just ask the, with your permission, Father, there is a group of journalists just want to present something small, and then maybe we'll be able to conclude. Naam, ilikuwa tabia ya kutulia. Atujasikia heshima imetujia. Mola ametujalia. Amesema sifa acha usifiwe. Usijisifie zikafa ukakosa manufaa ya kukufaa. Ilikuwa pumzi na kilio cha Bwana Philip Bakasa kila baada ya misa takatifu. Sasa imekuwa furaha na buraha. Hii ni kutokana na kashfa walizokuwa wakitoa wa upili almaarufu padres. Kulikuwa kumedidimia kwa usikivu wa wanagenzi na umakinifu wao katika ibada. Bwana Bakasa alikuwa au amekuwa akiwarai wanafunzi wawe makini na kusikiliza ibada ya misa, wapate kusikia sifa kutoka kwa upili ambazo zilifaa kuwa sifa zenye kupigiwa mfano. Kilio chake na machozi yake yamefifia sasa, kwani ni majuma ya patao manne ya misa takatifu ambayo kuna hatua kubwa waliopiga wanafunzi. Wanakwaya sasa wamekuwa wakitekeleza gange gange zao kwa ustadi na umaarufu. Pia vile vile vijana wavulana wanahimizwa kujiunga kwa asilimia kubwa katika kwaya. Hii itakuwa hatua kubwa na umaarufu wa wanakwaya na wanafunzi kwa ujumla. Mapadri wamekuwa wakitoa sifa njema sasa, ambapo wanafunzi wamepongezwa kwa hali hiyo. Bwana Bakasa anasema wanafunzi wanelee vivyo hivyo, washikilie mtindo huo, isije zikawa za akisivyo mgema basi tembo hulitia maji. Kufikia hapo sina budi kusema sana ikizidi sana huwa ni makosa sana. Natamatisha habari za VOM Media. Jina langu ni Tim Pickerson Kimtai, na mwandishi wa makala hii mwite Bwana Brian Murunga almaarufu BMW. Asante. Muko vipi? Muko freshi? Munasemaje? Natumai mwazidi kunikumbuka. Mwanikumbuka? Kwa wale ambao hawanijui, Oliver Nyota ndilo jina langu, si ni kweli? Mimi ni mseminari katika jimbo letu la Kitale. Nasomea kule seminari kuu ya Mtakatifu Mbaaga, Uganda, Kampala, pamoja na mwenzangu David Isoe. Leo alisema nikuje, si ndio? Na kwa sababu walimu wetu wako na nimeona wazazi pia wako, tuwaambie kitu moja, si ndio? Akili sio nini? Akili sio nini? Akili sio ugali, kwani akili huzwa gali kuliko ugali. Akili sio nini? Ugali. Kwani akili? Tukasema kwamba kinyume cha ustarabu langu litakuwa tu wosia. Wadogo wangu, tunafunga shule leo, si ni kweli? Tukifunga shule tunaenda wapi? Tunaenda nyumbani.
Lakini tukifika nyumbani tufanye nini? Tuyazingatia yale yote ambayo tuliweza kuambi. Ndio maana uswahilini tunasema, ndio maana uswahilini tunasema nini? Atianguka nayo. Uswahilini tunasema kwamba tumia bongo lako vizuri ili bongo lako likutumikie vizuri. Umepata? Tumia bongo lako vizuri ili bongo lako likutumikie. Ili bongo lako likufanya nini? Angalia jirani yako umwambie, ubure wangu ndio ubora wangu. Haya, kibwagizo itakuwa namna hii. St. Patrick's ndiye somo wetu, shushia shule yetu baraka. St. Patrick's ndiye somo wetu, shushia shule yetu baraka. St. Patrick's ndiye somo wetu. Naanza kwa kumhimidi Mola, Mola wetu Rabani, mwenye sifa kuhimidi, asiye na mpinzani. Mola wetu Shadidi, mumba vya juu na chini. Wanafunzi mashabiki, endeleeni salama, nyuma msijebaki, gredi tuwekeni wima, imani iwe mkuki, hakika tutasimama. St. Patrick's ndiye somo wetu, shushia shule yetu baraka. Father Odongo wetu mpendwa, umekuwa majukumu hashindwa, ushauri Mwokozi. Misa zote hupambwa, rafanya nawe kazi. Mwalimu wetu kuku, wetu wakudumu, tumlehedi wetu, tumpakie mkate, yeyote asidhubutu, kamwe kulaza damu. Baba ndiye hedi wetu, wengine ni fotokopi. Walimu wetu hawalali, mapema wanarauka, kwa lolote hali, kazini wanafika. Tangu wapewe kibali, majukumu wanawajibika. Wastahiki na waenzi sana, tuataka tu yenu haki, mikono kushikana, tumalizie karo iliyobaki, miradi kufaana. Sifu Yesu Kristo. Nami nianguke nayo. Okay. Ni furaha kubwa siku ya leo kujumuika hapa ili kuweza kupokea advice kutoka kwa mhubiri wetu wa siku ya leo, Father Odongo. Nikitumai amewaeleza na nikitumai mmeyasikiza, si ni kweli? Yeah. So langu ni kuwahimiza tuweze kutia bidii ya kwamba wale ambao mko form 1 sai, it's either uamue sai, si ni kweli? Yeah, usome sai, uteseke sai, then you gonna enjoy for the next of your 75 years to come. Ama we enjoy for these 4 years, lakini uende uteseke for the next 75 years to come. Maisha ni yako, tuyapange sai, si ni kweli? Yeah. So kwa wale ambao kila labda tunasema tunanguka mtihani wetu, labda umekuwa na diplomas, so advice yangu ni kwenyu ni kwamba tuweze you better your best. Diplomas is your best, si ni kweli? If you better your best, itaenda C+, itaenda
C minor, si ni kweli? Na ukibeta that C minor inasonga, si ni kweli? So grade yenye ulikuwa nayo, just better your best na to move on, si ni kweli? Yeah, always to aim at the sky, lakini tuanguke at the clouds. Ya kwamba tunapo aim kule juu A, at least tuanguke A minor hapa chini, si ni kweli? Mimi nawatakia maisha mema, msiwe na mshike mshike wote. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, misa imekwisha. Tuseme sote tumshukuru Mungu. I'd like to thank God for this moment.
We have the program, Parents Teachers Association meeting, the PTA meeting. Then thereafter, we shall have the other meeting with the invited guests. So we will begin with the first one. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kutupa fursa na wakati huu tukaweze kukusanyika kama wazazi pamoja na walimu na viongozi wa shule hii. Tunakuomba kwamba ukaweze kutuelekeza katika mkutano wetu huu. Roho yako Mtakatifu asidi kutuweka pamoja, atupe amani na kuwe na utulivu. Hata programu hii inapoendelea, wewe tuongoze. Utukufu wote tunakupa kwa wewe ni mwema na mwaminifu, na siku zote umetenda makuu. Asante kwa ajili ya shule yetu ya St. Patrick's Makunga. Bwana umetenda maajabu. Hata hii shule inanawiri, tunakutukuza zaidi. Tunaomba isidi kutuongoza hata kila kitu tunachoenda kukiongelea kiwe kinakupa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Bwana akaweze kwa baraka. And the HOD guidance and counseling. Welcome. My colleague will introduce himself before we begin. Thank you. Thank you. If you have time, you can call me Wekesa. Muluoto is also my name. Karibuni sana Makunga. I teach biology and agriculture, and I'm also the DOS of the school. Feel welcome. Thank you very much. We are going to have a long session, but it will be shorter because we are going to coordinate well. Karibuni Makunga kwa wale ambao mmefika kwa mara ya kwanza. Before us is the staff, the teaching staff of St. Patrick's Makunga. Among them, tuko na walimu wa TSC, 18 of them. So you see, the CB is 43, but TSC wako 18. BOM teachers yapo wako 21. Then we have a number of teachers on teaching practice. So it's a big staff. It's running the school well and is able to carry out the task ahead of them. I am Marion Kajuki, a teacher of history and Swahili. I'm on teaching practice. I teach math business. Dima Jasper, for English. I'm Mwangi Peter, a teacher of maths and geography. I'm Mary Nabie, teacher of English and literature. I'm Mora Jerusa, teacher of English literature. I'm Jemima Atuti, I teach mathematics and physics. I'm called Bakasa Philip. I teach maths and physics, HOD, maths and science, and also patron YCS. Welcome, parents. History CRE. Mathematics Geography. I'm Kariuki Maura, teacher of English, class teacher from 2 West. You know, Kelvin, I teach math and computer. Imali Masi, mwalimu wa fasihi na Kiswahili, mwalimu wa darasa, Form 3 South. I'm Afula Masi, a teacher of biology and chemistry. Elsie, a teacher of mathematics and chemistry. Njuguna Faith, geography, maths. I'm Wanyama Joel, geography, Kiswahili. Etiang Joel, Maths Computer Studies. Brian Masika, History Kiswahili. Daphin Nabiswa, Mathematics Geography. Mahiva Emmanuel, Biology Agriculture. Dambuki Zilani, History Kiswahili. Atkinson Amudavi, Chemistry Maths. Korir Brenda, Math Physics. Coco Veronica, Math Business. Marvel Diana, Geography Kiswahili. Naliaka Victoria, Geography Business. Dominic Shitemu, CRE History, class teacher for South. Mr. Lokine, Michigan, Biology Geography. Jane Adera, English and Literature. Melody Nafula, Business Geography. Cherotich Zohan, English Literature. Nyabidi Masi, Chemistry and Mathematics. Oira Scholastica, Kiswahili Geography, HOD Humanities, class teacher from 4 North.
Lily History, class teacher from 1 South. Lilian Chimakile, English and Literature. Chesang Faith, English Literature. Mayo Sharon, English Literature, class teacher from 1 East. Chirchir Irene, Kiswahili CRE, class teacher 3 East. Okato Robinson, Mathematics Business. Wekesa Daniel, Bio, Agric, DOS. Saleh Matui, Chemistry, Mathematics, and HOD Guidance and Counseling. CRE History, Deputy Principal Administration. Mrs. Lumadede Pamela, Deputy Principal in charge of academics. I also teach physics and chemistry. Thank you. Asanteni walimu kwa hiyo hali ya kujijulisha. Those teachers are the ones that are behind the good things, the good work that is there in the school. So there are people that I really appreciate, and we should appreciate them. Tuwapige makofi walimu wetu. Ayapiga makofi tena. Thank you, thank you. So hawa wenzetu ni sehemu tu ya wafanyikazi ambaye si walimu. So kuna mambo mengi hayawezi endelea kwa shule kama hawa hawafanyi kazi. Kini mnapofanya vizuri, then hawa ni wafanyikazi wazuri. So nitataka pia wajijulishe tuwajue kwa haraka haraka. Hamjambo wote. Majina ni Ruth Wangoi, school librarian. Karibuni wazazi, hamjambo. Na jina Ngira, nasimamia jikoni kama catress, alafu mimi ni matroni ya watoto boarders. Karibuni. Mimi nafanya jikoni. Hamjambo wote. Kwa machina naitwa Rose Kenick, ingine ya chikoni naitwa Mama Chela Mkubwa, na chikoni na store. Hamjamboni nyote, mimi ni Felistas Busuru, niko kwa ministry ya usafi. Jambo wa ni kwa majina ni Pauline Koech Mpishi. Amchamboni wa sasi, mimi ni Moses Weramond Chikoni. Both senior security officer. Eh, huyo ni senior security officer. Yes. Fred Kipruto security. Amjamboni wote. Naitwa Isaac Rodich security. Mu wanafanya kazi pamoja vizuri. Hata mkiona wakati wa introduction walikuwa wanacheka, si ndio? Na mtu haesi cheka kama amekasirika. Wanaishi vizuri. Tuwapige makofi tena. So now, PA na BOM, nitawaomba mkuje mbele pamoja. PA members, BOM members, kindly just come forward. Are part of members of the board. Na pia sasa tuko na members of PA. So nitaomba wafanye introduction. And ni BOM member. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina ni Elizabeth Chebet, BOM member. Hamjamboni wote. Kwa majina naitwa Anjo, keyboard member. Mary Tonje, BOM. Hamjambo, mimi naitwa Hudson Wasike, member wa board. Hamjambo wote, kwa majina Rebecca BMO. Bwana asifiwe. Kama umeniona peleka tu mkono. Kwa majina naitwa Joyce Obiko, ni board member na nasimamia CDF Kwanza constituency. Hapa tuliko ni BD. Ni mwakilishi wa BD na mwenzangu yuko na atakuja baadaye. Bwana awabariki. All the time. It's good.
My name is Gladys Karanja, BOM member. Asifiwe. Anaitwa Mhubiri Martin, BA member. Bwana wabariki. So hivyo naitwa James Nyakangi, BA, the management team wa shule. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Na huko nje mimi ndio nasimamia bodaboda transfer account yote. Mimi ndio secretary general. Hamjambo. Asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Dickson Juma Mkosi. Nasimamia one, I'm part of the PA. Yeah, so hii sauti, si ndio? Naitwa Daniel Wekesa, nawakilisha walimu kwa Board of Management. Fiwe, kwa majina naitwa Elizabeth Katanga, nikiwa PTA chair. Karibuni sana, nyinyi ndio wageni wetu walipwa siku ya leo, siku yenu kuu, ujisikie kuwa huru. Asanteni. Lara, mimi ni PA member. Tupigie kuru for that part ya introduction. Introduction haingeisha, niseme haijaisha. Kini kuna wageni walikuwa tuko nao, nafikiri wakati watakapozungumza ndipo watafanya hiyo introduction yao. But we are so grateful. Yeah, we have the county commissioner. We have the Kesha representative. The county commissioner is represented, the MP. MP ashafika, piga makofi ya MP Ferdinand yako represented. So na wageni wetu wengi, kuna the main guest, the guest speaker atafanya introduction wakati wake wa kuzungumza, but alifika mapema kabisa. Nyinyi lazima mnaweka sehemu yenu, ndio maana kuna sifa katika shule hii. Shule kwa wakati huu iko na wanafunzi 1,602. 1,602. Ukiona wanakuwa wengi hivyo, lazima kuna kazi nzuri inaendelea hapa, si ndio? So nataka kuwashukuru kwa kuitikia mwito na kukuja kuungana na sisi kwa siku hii ya AGM. So nafikiri mengi nitasema baadaye, lakini niko na furaha kwa sababu umekuja. Okay. Najua wenzetu wengi walikuja mapema sana. Na nataka kuhakikishia kwamba huu mkutano utakuwa mfupi. But tupate yote, mambo yote tulitaka kupata. So we'll be brief but to the point. So kuna session sasa yenye inafuata ambapo ni ya PTA, yani PA business, ili wazazi wazungumze na walimu. Na wazazi hao watazungumza na through representatives, wataongea na wazazi kuhusiana na shule. Maana wazazi waliwachagua kujua na kuendeleza mpango za shule. So nitataka hayo yatendeke tu kwa haraka na tuwe na maelewano katikati ya wazazi na sisi walimu. So na tuko na program kidogo ya kutuelekeza katika sehemu hiyo. So nitakuwa naomba pia representative mmoja aseme agenda na lengo la hiyo sehemu yake. Viongozi, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Hamjambo. Ile wimbo ilikuwa inasema sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu. Yaani wewe hujabarikiwa? Mimi nimebarikiwa na Mungu na nimepewa fursa hii kusimama mbele zenu. Sio kwamba mimi ni mzuri sana, lakini nashukuru kwa neema tuna kibali chenye Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Bishop Dickson Juma Mkosi. Nikirudia tu ili ukaweze kunipata. Shule yetu hii ni nzuri, shule ya St. Patrick's Makunga ni nzuri. Sisi wote wazazi tunaipenda. Na tumekaa tu na mwalimu akatupatia historia fupi kwamba yeye alipokuja hapa mwaka 2021, shule yetu ilikuwa na watoto 800 peke yake. Watoto 800. Lakini tunashukuru Mungu vile tunaongea saizi tuko na watoto 1,602. Wazazi ongera.
na mzikome hapo ongezea, kwa maana shule bado inataka wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. So nitaongelea tu jambo moja ambalo kama wazazi ningeliwaomba tukalifanye, kwa sababu wakati shule hii mwalimu alikuja hapa, wale wanafunzi darasa zilikuwa zinawatoshea, kila kitu kilikuwa kinawatoshea, kwa maana idadi ya watu 800 kweli mkiangalia ili madarasa inawatosha, hata dining hiyo inawatosha watu 800. Walimu pia walikuwa wanawatosha tu, lakini wanafunzi wakaongezeka. Mbona wanafunzi wameongezeka? Kwa sababu walimu wetu wanafanya kazi iliyo nzuri, watoto wetu wamepita mtihani vizuri. Ndio maana unaona wale waliofanya mtihani last year wako hapa leo, tutawasherekea. Na kama pia ulileta hapa mtoto wako, tarajia kwamba pia atafanya vizuri, kwa maana walimu ni wale wale, wanaelewa malengo wamekuja kufanya, na Mungu anasidi kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So tumekaa tukafikiria, na ndio nimekuja mbele zenu tuombane na tukaweze kukubaliana, kwa maana nilikuwa hapa last week part 1, wanafunzi wakifanya mitihani yao, na wanafunzi walipokalia mtihani nikauliza form 3 nikaonyesha wanafanya mtihani, form 2 nikaonyesha wanafanya mitihani, form 1 wanafanya mitihani. Nikauliza mwalimu mkuu, na mbona form 4 wafanye mitihani? Jambo nililoambiwa kwamba madarasa haitoshi. Darasa hazitoshi. Ratio ya wanafunzi ama mwanafunzi ama wanafunzi kwa mwalimu imesidi. Kwa maana darasa lile mimi nasimamia, kama sijakosea, tunaweza kuwa pale na watoto 70 na kitu. Ukiangalia hiyo kwa mwalimu mmoja ni ngumu. Sasa ikiwa tunataka walimu hao waboreshe kazi wanayoifanya vizuri, ikiwa tunataka pia tuwe na matokeo yaliyo bora, wazazi na waombeni tukaweze kukubaliana. Kwa maana hapa, hata licha ya hayo yote, form 3 walikuwa wanafanyia mitihani yao kwa mahema. Walikuwa wameweka pale hema 2 wanafanyia mitihani. Kibahati mbaya mvua ikakuja. Ikabidi mwalimu amekusanya zile karatasi aende nazo mvua iishe, ndio watoto tena warudi kufanya mitihani. Unaona vile ni ngumu. Au walimu wanatakana makofi mazuri kwa kazi yenye wanaifanya. Tuwapigie tu walimu makofi. Ah, nikiona mzazi apige makofi kweli kabisa, chifu wako hapa. Tupigie walimu makofi. Lakini ninaomba nanyi pia mkubali kama wazazi, ili tukaweze kujenga darasa kama ni moja ama ni mbili hapa Makunga. Hata na sisi pia tutajivunia siku moja kwamba kama wazazi tulisaidia watoto wetu pia kupita. Because if you want something good, make sure that you are also giving something good out. Kama unataka pia watoto watoke na matokeo yaliyo bora, tuhakishe kwamba hata miundo mzingi hapa, structures wanazozitumia pia ni nzuri. So proposal yenye iko mbele zangu hapa leo ni kwamba mwaka ujao 2025 tuanze pamoja to raise a structure here itakayosaidia wanafunzi wetu pia kusoma na kukua na amani, bila kukua disturbed na mvua, bila kuwa disturbed na jua, na wakifanya mitihani yao waifanye iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie shilingi 5,000. Hiyo pia ni opinion. Hey, basi wapigie makofi. Unajua hapa ni kuchukua vote, eh? Wazazi wazuri, hamjambo. Mimi ni mzazi wa form 1 na ni pia nilitaka kuuliza hivi, wangapi ambao watoto wao wako kwa boarding? Umewahi ongea na mtoto wako umuulize boarding yake iko wapi? Asante. Nambari 2, mimi kama mzazi wa form 1 iko, tuligawanya mara 4. Tulipokawanya mara 4, ukikama wewe ni mzazi unaongeanga na mtoto wako, uliza mtoto wako kwa darasa yao wako watoto wangapi na wanakaa vipi kwa hiyo darasa. Walifinyana baka tukaamua tukatengeneza darasa ingine. Tulikuwa na north, tulikuwa na south, tulikuwa na west, tulikuwa na east, tulikuwa na central. Darasa 5 likaongezwa darasa lingine la 6, kwa sababu watoto wenyewe hawatoshei madarasa. Parents of good will, ni ukweli uchumi ni mbaya, hali si nzuri,
inaweza kufanya mtu ukisikia 1,500 kichwa inaweza pasuka, si ndio? Lakini pia parent of goodwill, watoto wetu mahali wako saa hii, vile pia amesema hapa Bishop, kweli kama mtoto wako anafanyia mtihani kwa hii nini, kwa hii tent na mvua vile imekuwa ikinyesha, jamani, hata mtoto wako anaweza adhirika na matokeo yake. 2024, when I was bringing my boys here, kama principal angeniambia there is no space, ama deputy aniambie there is no space, ningetoka hapa kama ninaongea maneno mingi sana, ningesema huyo principal yani kabisa ananinyima nafasi, na mimi natoka tu hapa, na mimi ni mtu wa hapa, yani amepea nani nafasi? Si tulipewa nafasi zote? Amjambo wazazi, msikasirike kwa sababu tutaelewana. Amjambo. So hii shule iko registered 5 streamed. So ikiwa 5 streamed, inamaanisha form 1 iko na 5 classes. Yatakana ikuwe na 5 classes. Form 2, 5 classes. Namna hiyo paka form 4, inatakana ikuwe zote zikuwe 20 classes. Na hizi classes saa hizi ziko na average ya watoto 80 to 80 something. So pia wanafunzi wengine wanatumia library wengi kama class, wengine wanatumia dining hall kama class, wengine wanatumia ICT hall kama class, kwa sababu hakuna classes. So hiyo congestion, mwalimu mmoja akifundisha wanafunzi 86 kwa class moja, kama ingekuwa average class, then mwalimu haisi jua wanafunzi. And that's why tunaponungunika, tusiwe watu wa kunungunika na kupiga kelele. Yatakana tu elimishane, tujue conditions ambazo ziko pale. Na pia najua kwamba pesa ni ngumu kupatikana wakati huu, lakini hatuwezi gombana kwa sababu pesa hakuna. So classes ambazo zinahitajika ni kama classes 8 ndio iti congest hiyo population. Na hizo classes 8 tungeuliza ministry, ile pesa mnatoa ikubali tuchanganyishe, tuendeleze mjengo ambao uko pale uko stalled. Huo mjengo ilikuwa na BQ ya 16 million. Na nikaanza kuijenga na 2.5 million. So tukaomba material anywhere everywhere, kukopa material. Tukapush hilo jengo kutoka hapo, kutoka ground, likaenda paka wall plate. Nikiangalia BQ ya hilo jengo kufika wall plate ilitaka 9 million. Ilitaka tuwe tumespend 9 million. But tulikuwa na 2.5 million. So hiyo inamaanisha 6.5 million ilikuwa ni material kwa deni. Na building tena ikastall. So building inatusi principal kwamba alifanya kazi mbaya paka building imesimama. So inapokuwa hivyo tunaumizana bure, kwa sababu ukweli on the ground ni huo. So tukisema madarasa 8 kwa bei ya 900,000 per class ni about 7.2 million. So tunapozungumzia mtu aseme 8 million, huyo mtu hiyo pesa haitaua mtu. Ni pesa ambayo itasaidia mahali, lakini hatuwezi enda na dictatorship. That is why tulisema tuzungumze tuelewane. Nafikiri nilitaka kuclarify hiyo ndio Bishop aende amalizie hii maneno. So tupigie Bishop makofi. Kuna wasasi wengine tutaumia. So ninaomba kulingana na principal vile ameongea hapa,
tunaona the need ya darasa ama madarasa kujengwa hapa. Na kwa sababu tulikuwa tumepropose kama Msasi kwamba shilingi 1000 inatosha. Kwa hivyo vile principal ameongea hapa nimemsikiza kwa makini na nikaona the need ya watoto wetu. Tunaomba kwamba kama kuna kitu itapitishwa, ipitishwe kwa Msasi, si kwa mwanafunzi. Isiwe kwa mwanafunzi, watu wengine wataumia. Tunaomba kama mtatusikiza na sisi, na wewe msiye wako, chief wako, administration wako, sio wasasi peke yetu, kuna wabunge wako, tukane mkono alafu tuwaongezee kama wasasi. Msasi alipe shilingi 2000 Msasi moja. Hakika vile head teacher ame explain, hakika kuna umuhimu wa kuwa na darasa. Na shule yetu imekuwa na matokeo mazuri, imevutia watoto kutoka mbali. That's why wakaamua waeke boarding. Na tulikuwa na wasiwasi na wasichana wetu wakiwa nje. Lakini sasa shule ikaamua waje walale ndani. Wazazi kweli, wewe ukijua mtoto wako analala ndani na ni msichana, unakuwa na uhakika ya kwamba mtoto wako ako safe. Hata huyo child, boy child, tuna uhakika ako safe. Mimi kile ambalo ninge propose, madarasa tunajua next year CBC bado wako primary grade 9. Tutakuwa na empty classes ambapo tutakuwa na intake ya form 1 next year. Lakini 1000 kweli mzazi ni kidogo, hata mimi nataka ni support huyu mzazi. Heri tutoe 2000 tutoe kwa awamu mbili. Term 1 tutoe 1000. Term 2 tutoe 1000. Tujenge watoto shule na wasome. Asante. Asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa wazazi ambao wamekuja siku ya leo. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba shule hii sisi tulianza tukijenga ghorofa hiyo kama kamati, na tulikuwa naelewana kwa sababu tunapenda shule hii na kwa sababu tunapenda watoto wetu. Na lengo ilikuwa ni kubwa ya kwamba tunataka watoto wapite mtihani. Na walimu na principal walihakikisha ya kwamba watoto wetu walipita mtihani na wanaendelea vizuri. Na kwa sababu msingi tuliyoweka mahali hapa, watu wakafurahia na wakaja Makunga. Na shida tuliyokuwa nayo plot ni kidogo. Na hatimaye tukashawishi primary watuongezee mahali pale. Na haikuwa rahisi kwa sababu iligharimu shule hii class 8 wanakula lunch hapa, na tukarenovate hata primary kule, ndio wakafurahi sana. Kwa maana unapoona kitu kizuri lazima ufurahie. Na masomo ndio ilibaki, imebaki sasa urithi ya watoto wetu. Na ninaona ninyi ni wazazi ambao mngali changa. Ukiona hata wewe mwenyewe ukimaji ni komba unikipeleka macho, unaona ni kidogo tu. Na wakati sisi tulitaka kuwa iwe boarding, community ikakataa ya kwamba msingi wa shule hii ni day. Mwalimu mkuu amesimama hapa, ametueleza vizuri sana. Mpaka hata mimi nilipokuwa nimekaa pale nikaelewa 100%. Kama hilo ndio lingeanza kabla ya kupropose ile 1500, hatungekuwa na ubishi mkubwa kama vile tunavyoshuhudia sasa. Ingekuwa ni rahisi kama wazazi wenyewe wangesemezana wakiwa na walimu wao, wangefikiwa kiwango ambacho kila mtu ameelewa na anakubali akijua ni kwa nini. Lakini unapoweka kiwango ambacho mtu haelewi ni kwa nini, hata kama ni shilingi 50 atakuuliza ni kwa nini. Sasa mimi nasema hivi kwa ufupi, tuambiwe 1500, tuambiwe 2000, tuambiwe 1500, tuambiwe 1000, lazima yapite kwa public participation. Sasa nasema hivi, ninyi watu ambao mlijaliwa mkawa na maumbile mazuri, mpigieni Mungu makofi.
Sisi tuliozaliwa na ulemavu hatukuchagua, ni hali ya dunia ilituweka pale tulipo. Kwa hivyo ninyi mnapoamua mambo yenu, jueni kitu kimoja, kuna wale ambao kimaumbile hawako kama sisi. We must consider them. Yangu ni kukumbusha ya kwamba kuna jambo moja ambalo tumesahau. Inafaa tujue ya kwamba kuna hawa wanafunzi wa darasa la form 1 next year wako form 2. Hayo madarasa yanapaki bure. Alafu jambo lingine ni kwamba form 4 wanaenda. Nadhani pia kuna kutakuwa na nafasi. Alafu ningependa tu kuwaomba walimu wetu ya kwamba jambo ambalo ni la maana sana, tungechenga dormitories ili watoto wetu wapaki shuleni. Hatutaki watoto wetu warandarande barabarani. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Hebu tusikizane. Yamekuwa maoni mazuri. Na nakubaliana na mwenzetu mwanaume mwenye amekuwa hapo, mwenye amesema mambo ya public participation ni mazuri kabla ya kutoa uamuzi. Sasa si serious debate. Mimi nitaomba kwamba watoto hao ni watoto wetu, na hatutaki tutoe tukilia. So that is why wengi wetu wanasema watoe 1,000 atajenga. Sipo ndio tumesema. So nafikiri mmekubali 1,000. Okay, tukipata hiyo 1,000 tutajenga kiwango fulani, mkikuja next round mtaona. So isiwe ni mambo mengi. But the second thing yenye nitataka ni clarify kwanza before msemaji mwingine akuje. Kuna mambo ya payment of school fees. Form 2 wako na arrears ya 3,185,707. Form 3 wako na arrears ya 4,058,853. Then form 4 wako na arrears ya 4,717,797. Yote 14,717,797. So na creditors wa shule, wale ambao wanadai shule, school fund account 3,454,630. Operations account 800,115. Tuition account 1,107,167. Total 5,361,912. So hiyo pesa wazazi wako nayo, wangelipa hata 6,000,000 hatungekuwa na aibu ya madeni ya shule. Sasa mimi nimevumilia kusema watoto like this term, the whole of this term watoto walikuja nyumbani once baada ya half term. Na sasa wanapokaa shuleni, sisi tunapumzika tu kusema yako vizuri. So the next time tunatafuta mtu wa kufinya principal ili tuendelee kukaa na tuvumilie. Sasa mimi ndio nakonda. Hapo mnaniumiza. Ambapo sasa yatakana tuelewane. Tunapowaomba something ni real. Biblia nasema kila kazi iko na nini? Iko na faida. Kila kazi iko na faida. Na mwenye anafanya kazi peke yake ndiye anapata faida, si ni kweli? Na inasema kwamba maneno ya mdomo huleta hasara. Uko na chukumu kubwa sana. Wakati umeomba Mungu vizuri, amekupatia watoto. Wakati Mungu amekupatia neema na wema wa kulea watoto, umefika umri wa kuwaleta shuleni. Lakini wewe ukiwafikisha shuleni, unawaachia mwalimu. Unapoachia mwalimu, mwalimu alipe school fees, mwalimu alishe chakula. Alafu mwalimu ni manager wa biashara yako. Kiwa principal hapa na walimu wenzake wanakuanga managers wa biashara yako. Wewe ndiye stakeholder. Unapotafuta mahali unaweka biashara yako, unaangalia nyumba nzuri, si ni kweli? Nyumba ya kuweka biashara.
Alafu unaangalia demand ya hiyo biashara. Unaona kama biashara hilo unaweka inaweza kuvutia watu. Na mnunuzi atapatikana. Sasa katika hii biashara tuko na shareholders watatu. Tuko na wewe mtu wa kwanza. Tuko na serikali ya juu. Na tuko na serikali ya county government. Nataka nikuambie hao wengine wenye nimetaja isipokuwa wewe, wao wamefanya kazi yao. Serikali ya national government imeleta pesa. Pesa ilikuja hapa. Serikali ya county government ilileta pesa. Pesa za watoto zilikuja hapa. Si ndio? Na wale wanalipia watoto, wamesponsor watoto hapa, nao walipa, wamelipa sehemu yao. Pesa yote yenye wamelipa ni shilingi milioni 2,893,000. Shule tuko na wanafunzi 1,602. Ambayo shule visi yao yote, kama wangekuwa amelipiwa mwaka huu shule visi yote, ingekuwa 22 million. Ingekuwa pesa ngapi? 22 million. Kwa hiyo 7,282,000, hapo ndio chakula hiko. Hapo ndio vitabu hiko. Hapo ndio walimu wale mwana wamesimamisha wengi kutoka hapa mpaka huko, hapo ndio wako. Hapo ndio wafanyakazi wale wamesimamisha wote, hapo umeona wamesimamishwa hapa, hapo ndio wako ndani. Hapo kuna logistics kama transport na vitu zingine, hapo ndio iko ndani. Sasa wewe, hebu gaga hiyo 7 million. Tuone 7 million ya hiyo. Kama itatosha 7,282,000, kama itatosha. Hallelujah. Mnanisikiza? Wewe mweka biashara. Pesa yenye umekuamiria ndio biashara isiendelee mbele ni shilingi milioni 14,717,797. Kusanya milioni 2,431,945,000. Senye ziko nje ndio nyingi ama senye ziko ndani ndio nyingi? Kwa sala la school fees kuna mjadala wa kujadili. Ni jukumu letu kama wazazi tujikakamue tulipie watoto fees. Kwa sababu mwalimu mkuu ametuahidi ya kwamba tukilipa school fees kwa uaminifu, hata hiyo 1000 anaweza cut off. Kwa hivyo hizo ni pesa nyingi sana kulingana na mwakilishi vile amezisema, ni pesa nyingi. Wazazi tujikakamue tuhakikishe kwamba kila mtoto amelipiwa fisi yake kwa wakati upasavyo, na itakuwa ni vizuri, mambo yote atakuwa shwari. Mimi kwa maoni yangu, sisi ni wadeni na tumeona wadeni tuko wengi, na nashukuru sana principal. Sisi ni wazazi ambao si wa shule moja, na sijawahi ona shule wakisema tujadili. Hii ni mara yangu ya kwanza, na kitu ambaye nimefurahi ni principal kutuheshimu sisi kama wazazi. Na sisi tumeambiwa watoto wetu wanaweza kuwa wanafinya wengine. Mimi pia niko na deni kidogo. Na ningesema principal, huenda niko na deni kwa sababu niko na mizigo zingine. Lakini ningeomba kama shule mtu kubalie. Huenda mimi ni mama, niko na mboga, niko na maharagwe, niko na mahindi. Na hiyo pesa ningelipa ungeenda kununua mahindi. Na mimi niko na mahindi nyumbani, nimeogopa kuleta kwa shule kwa sababu labda nikileta hamtakubali ama bei ambayo mtanichukulia iko chini. Ningeomba kama shule mtuchukulie vitu ambavyo tuko navyo. Kama hata kujenga. Huko nyumbani tuko na mti. Na mti utauza nyumbani labda 1000. Na shule watanunua kwa 5000. Sasa hapo tunajadili kitu ambaye tuko naye nyumbani. Wacha tuchukue vitu ambavyo tuko naye nyumbani na tulete shule. Tukishaleta kwa shule, hata value ambaye saisi kabiji moja hapa Kitale ni shilingi 100. Na mimi kwa shamba ninauza shilingi 10. Sasa hiyo value tunapoteza hapa katikati. Wacha mtukubali principal, tulete bidhaa ambayo tuko naye na tumalize fees na tuendeleshe shule yetu. Na Mungu awabariki. Principal, pole. Na ukue mzazi mtulivu. Kulingana bili umesimama hapo umetuelezea kitu. Hata mimi nitakuwa pande zote sasa. Mimi niko na wazazi nini na wanafunzi wawili kwa hii shule, form 2 na form 3. Na kwa pande ya school fees imelipa, lakini ribido iko na balance 2,000. Wazazi, ikifika mahali penye imesomwa balance ya school fees
mimi sio rafiki zenyu, mimi sio rafiki yenyu kwa sababu mtoto na hapo tuma kwa shule. Kitu ya pili ni zukulu pisi ya kupata mtoto nyuma. Na poleni na unisame. Na maongezi yangu, mimi ni mzaliwa ya Lodwa. Kwa hivyo kama Kiswahili naenda kando, unisame hapo kidogo. Lakini sisi wote ni wa Kenya. Kama unajua mtoto yako iko kwa shule St. Patrick Makunka, kama ni wawili ama tatu, na pidi wao nae uamke usiku na mchana ulipe school fees. Sasa mwalimu atafanya kazi gani? Kama wewe utakwama ama sisi tutakwama na school fees. Atakaza makofi ya nyao ni hivi. Makofi ya nyao ni hivi. Moja. Mbili. Tatu. Haya, funga. Fungua. Umesikiaje? Nani yako na maoni tofauti na yeye mzee juu ya school fees? Nataka matunda uchume, hakikisha kwamba kama unapenda mtoto wako umefanya nini? Umelipa school fees. Na mna hiyo jameni. Kwa gapi wanasema tutalipa school fees? Nione mkono. School fees. I want to recognize the sub county director of education TSC and the sub county director of education ministry. So kuuliza mambo ya kulipa fees in kind. Ati ako na miti, ako na mahindi, ako na maragwe. Huyo ni tiki. So ikiwa kuna mti na useme unataka kuleta kuni ulipie mtoto karo, hiyo inakubalika 100%. Lakini ukitokea kando na mti useme nataka kuuza mti nipatie pesa, hiyo tunasema uende kwa tendering system. Tuko na guest speaker kwa shule siku ya leo, na yeye atapitia mambo mengi ya kutu advice. Ba, wazazi wajaribu iwezekanavyo iwe kwamba watoto wanakuja shuleni kila siku inavyohitajika. So utapata mtoto anapotea, tunamtafuta. In fact DOS huwa anatafuta mpaka kwao, atafute mpaka alete mtoto hapa. Sasa hata ni riski kwa mwalimu kwenda kwa boma lingine akitafuta hawa watoto. So yafaa tuulize mtoto ni kwa nini haji shuleni, na pia mtupigie simu kama mtoto hakuji shule, mtupigie simu kutujulisha kwamba mtoto fulani leo ako na hivi na hivi ama tuko hivi, haezi kuja shuleni. Maana akikuja kila siku hapo ndio mtoto atafaulu. So na finally kabisa, mambo ya fee payment tumeongea, tumesikizana. Mtataka fees ilipwe, hiyo ya lunch ilipwe bila kuitisha watoto wakuje nyumbani. So fanyeni vile nimesema, wakati wa holidays we clear the fees, we pay all fees in the bank accounts wakati huo, because 14 million for this kind of school, na tuko na creditors pako wengine wanatupeleka mbele kwa advocates, tunaumia sana. So tumia mbinu hii yote, njia zote, na utumie huu muda wa 3 weeks ukilia hiyo fees ulipe kwa bank account ambayo iko kwa newsletter na unaijua kwa muda mrefu. So I would say thank you our dear sub county director of education. Thank you for coming, our dear TSC sub county director plus others, members of the board and PTA. Asanteni sana kukuja kuungana na sisi. Guest speaker alisema anatoka mbali. I would want her to take her time kidogo. Madam Susan is a respected person in this country. He is knowledgeable. He is educated. He is motherly. He is very friendly, but a bit firm. Nilifanya naye kazi kidogo. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Na nachukua nafasi hii kushukuru halmashauri ya shule hii, chairman wa board, kwa kunialika pamoja na principal katika hii sherehe kubwa ambayo wazazi wamekusanyika. Nachukua nafasi hii pia kumshukuru PTA chair or the PA chair pamoja na PA. Pia nataka kuchukua nafasi hii kwa maafisa wa elimu, my colleague
sub-county directors, Ministry of Education and TNC for the work you're doing. Pia nachukua nafasi hii pia kusema kwamba na waona wale wawakilishi wa serikali yetu ya county, the office of the governor, the office of the MP, the office of the MCA, wazazi wote ambao mmekuja siku ya leo, wazazi na washukuru kwa kuja kwa wingi. Pia nashukuru walimu ambao wametushikilia hawa watoto wetu, na pia nashukuru wanafunzi kwa sababu nyinyi wanafunzi ndio ambao mmefanya tuje siku ya leo. Mimi naitwa Susan Tande. Nimekuja hapa kwa sababu pia mimi ni mshika dau wa sehemu hii. I'm a resident of Trans Nzoia and a neighbor to the school. Na nataka kusema mimi ni mzaliwa wa hii county na nimesomea hii county. Nimefanya kazi katika hii county, and the last station that I left was St. Mark's Girls Cherangani as the principal. Na ndipo nikajoin the secretariat, the TSC secretariat. Kwa hivyo, mambo ya elimu yanapoongewa katika sehemu hii, I understand Trans Nzoia since childhood, and even in my working experience, and even as a stakeholder in this place. Nataka kusema, I feel honored to stand in this school because this is a reputable school in our county. It is one of the schools that have really grown following the new constitution and even where we have counties. Hii ni shule ambayo inaheshimika, ni shule nzuri, na ni shule ambayo tunaona hata serikali imeweka uzito sana. Mwakilishi wenyu wa elimu alipokuwa akisoma alielezea jinsi the county government and even the national government has contributed towards enhancement of education in this school, and we do not take it for granted, and therefore it means that Makunga Secondary School St. Patrick's is in the heart of the nation, it is in the heart of the county. Wazazi, nafurahi pia kukutana nanyi kwa sababu mumeamua elimu, na ndio maana mmeleta watoto wenu. Kwa sababu tunapopata elimu, elimu ni nguvu, na pia elimu ndio inaweza hata kubadilisha county, elimu ndio inaweza badilisha hata serikali. Kama mnenaji mmoja yule ambaye anaitwa Nelson Mandela, he said that education is more powerful than a standing army. Yani elimu ni kitu cha maana sana, na elimu ni kitu cha maana sana hata kinashinda, hata kama kungekuwa na majeshi mangapi yaweze kuyasimamia katika mambo yenu, hayawezi yakasimamia jinsi elimu inavyoweza kusimamia jamii. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, sisi sote ambao tumekuja hapa, sisi ni wa familia ya St. Patrick's. Kama umekuja kama mzazi, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mshikadau, wewe ni afisa wa elimu, ama wewe unasimamia serikali kwa njia yoyote hivyo. Kwa hivyo tunawashukuru nyote kuja kwa siku hii. Nataka tu kuguzia mambo machache machache. Yes, these are the people who have made us come, and therefore, nyinyi ndio washikadau wa maana. You are the people we want to mold, you are the people we want to make a difference in the community. And therefore, nyinyi wanafunzi muko hapa shuleni kwa sababu kuna mtu amejitolea. Kuna mtu amejinyima case tu. Ni ukweli. You are here in school because somebody has sacrificed, and pia wewe mwenyewe pia uli sacrifice kiasi. Kwa sababu kusoma kwako katika shule ya msingi and uweze kuingia katika hii shule ya upili, you have sacrificed a lot. Kuna wengi sana wanafunzi wanaotamani kuwa hapa St. Patrick's Makunga. Ni ukweli. Hata huwa wanakuuliza ulifikaje hapo St. Patrick's Makunga. Ni kwa sababu hawakupata hiyo nafasi. Wengine hawajapata nafasi ya kuja hapa St. Patrick's kwa sababu pengine hata wamekosa fees. Wengine wamekosa kuja hapa na kwa sababu ya mazingira ambayo wanaishi. Sio ati ni makosa yao, lakini mazingira ambayo walikuwa ndani yake. Wengine wameishia kwenda kuwa walezi wa watoto, house help somewhere, because they have maybe to support the family. Wengine wamekuwa shamba boys, wanalisha ng'ombe mahali.
na hata wengine wanachoka wakibeba mizigo beba bega sokoni. Si kwamba walifanya makosa, they did not have the opportunity that you have. Na wewe ambaye Mungu mzazi ameweza kusacrifice, serikali imeweza kusacrifice kwa sababu yako na uko hapa, you must make a difference in your life. Kwa hivyo shukuru Mungu kwamba una hii nafasi ya kuja kwa hii shule, na tumia muda, use the most of the opportunity that you have been given katika maisha yako katika hii shule. Somebody has sacrificed, just know that. Na kwamba kama mwanafunzi hauwezi ukafaulu. Sinaambiwa kuna wale wamekuja, wale walipita mtihani. Hao wanafunzi pia lazima wali sacrifice kitu. Na wewe ku sacrifice yako, hauwezi uka sacrifice if you have no focus and right vision. Focus and right vision. Ujiulize, kwa nini mzazi alinileta hapa Makunga? Unajua hata ungekaa uko nyumbani ungekuwa tu, you can grow. They did bring you here to grow. They brought here so that you can learn and come out with something. Na focus ambayo ninaongea ni kwamba tuache ku mix issues tukiwa wanafunzi. Miaka minne ni miaka mifupi sana. 4 years is a very short time, students, I tell you. If you focus and focus on your academics, you are going to do well. In primary school, we used to have that magnifying glass. And we used to say that we are doing science. We take that magnifying glass and we put in the sun and on a paper. What would happen to that paper? Wanafunzi, mnanisikia? What would happen to that magnifying paper? It would burn, isn't it? So even you, if you put all your focus in your academic work, like the magnifying glass and a paper, utachoma elimu. Mnasikia? Utachoma vitabu and will come out with the success that we want. Wanafunzi, let us not mix issues. There are things you cannot do. Kuna vitu uwezi ukafanya kwa wakati mmoja. Lazima kimoja kinapotea. Ni ukweli. You must do one thing at a time. I want to give you a very simple exercise. Unaweza kukohoa na kupiga chafya at the same time? Can you try to cough and sneeze at the same time? It can't happen. It means one of them you lose it, isn't it? So you cannot be a student and at the same time you are a mother somewhere or a wife somewhere. Those things don't go together. So let not somebody cheat you that you can do those things at the same time. Najua maisha ni magumu sana wanafunzi. And some of us come from dysfunctional families. And this family issue sometimes make us not to work hard. Mimi najua katika jamii tunazoishi, hata wengine nyumbani mnapoishi, wazazi wanaweza kuwa kila mtu wako na shughuli yake. Unaona ni kana kwamba hakuna mwenye anakushughulikia. Unaona kwamba maisha ni magumu sana. Ni huyo baba pengine huwa amekuja, amelewa, na ni wakati mama nataka kuwasavu chakula, anapiga hiyo ugali mateke siku hiyo amukuli. Ama hata mnalala nje. Ama hata anakuja na hawaletei chakula. But I'm telling you, those issues don't make you not work hard. If anything, you should work hard na uwachie hiyo boma yao. Because it is only the education that you are receiving in this school that will help you come out of that home that you think is so poor, it is so bad. That is the only thing that can help you. And therefore, it reminds me of one speaker who was a high court judge. The lady was in the Supreme Court. She told us that when for A level in Form 5, she could not study because the parents were fighting. And one day, a teacher called her and asked her, "Your performance or your entry behavior was so good when you came to this school. How come you are not performing?" She told the teacher how family life was hard at home. The teacher encouraged her and told her, "Can you work hard?" Hiyo ilikuwa ni MOU yao. Kama wamekosana, sio wewe umekosana na wao. Ebu soma utoke hiyo boma yao. So even you, if you have family issues, don't carry your family issues to school. Focus on what can make you even better and the opportunities that are there. Avoid even having toxic relationships with other students. We want you to avoid distractions that can make your academic journey difficult. To focus on your academics. You have only one business. Mi najua wazazi walipo watuma shuleni, hakuna mzazi alikuambia ukuje ufanye mambo ingine. Mzazi wako alikuambia enda shuleni ufanye nini?
usome. Hakuna kitu kingine. Ama wazazi mliwatuma na mambo ingine. Even avoid academic indiscipline. Academic indiscipline comes in various four ways or in various ways. Najua kitu kama TV tunapenda kuangalia. Did you waste the whole night watching football at the expense of your studies? Hizi vitu utakuwa nazo mpaka hata zitakubo. Ask most parents who are sitting on this tent. They will tell you it takes them even a week before they even they look at the TV because they have other issues to attend. So some things like the TV are good, but do not use all that to waste your time. Have a right attitude. Wewe uliletwa hapa, attitude yako ni kusoma. You know, a negative attitude, I always tell people, is like a flat tire and you cannot succeed without sweating. It's a sacrifice. Iko ku tukiwa hivi hata si tuli sweat. There are so many things I always tell people, sometimes I amuse them and tell them, when we were growing up, there used to be discos. Hizo za kijiji za huko kwa Simba ya wavulana. For those of us who sat in our mother's house reading, we can be able to sit on such a tent. And the boys who never hosted those village discos in their Simbas, they are the ones sitting here. Kuna kitu wali sacrifice, sindio? Fulani wa fulani alikufa kwa sababu alisoma mpaka kaenda university. No, so what do I tell you? Students, you must read and read even more, because that is what will keep you moving. It is the secret to academic success, and there's nothing as powerful as a willing heart. Unajua walimu wanapokuja kuwafundisha, huwa wanawaangalia nyinyi wote, and they pour the knowledge to you. When we talk of academic excellence to learners, it entails giving energy and attention to what is important. Toa nguvu zako zote, mawazo yako yote, kwa mambo ya elimu. Students, I can see pilots. Ni ukweli? Amongst you, I can see doctors. Is it true? Amongst you, I can see great politicians. Or even in this crowd, the governor of Trans Nzoia is here. What does not take you there? It is only reading and putting effort in whatever you are doing. My teachers, I'm a fellow teacher. I'm a teacher of Kiswahili CRI. And by the time I left my school, my mean was 10 in Kiswahili. So I used to teach even when I was the principal. And I want to tell you, teachers, God has given you an opportunity to serve. God has given you an opportunity, and teaching is a divine call to serve humanity. How are your customers wenu? Wanafunzi ni customers. And you must treat these customers very well so that they feel like coming to school every day. Compassion and gentleness, it means that even those who come from dysfunctional families, they will feel, twende shule. Because in school, I have a mother figure, I have a father figure. Do you know some of these children don't know anybody, they can tell their secrets. But they come to you and tell you, Mwalimu, I have this issue, I have this issue. Some of you are mummies and daddies to these children. And therefore, you must show them a lot of compassion. Even those whom you know, they have come from very difficult families, or even they have other issues that you cannot even explain. And teachers know, you are the source of knowledge. Our watoto wanakuja wakiwa hawana kitu ndani ya vichwa vyao. In our training, we talk about tabula rasa. Sindio? A child is a tabula rasa. An empty plate where you must put knowledge. Now, teachers, be committed, because it tells them that you can be better than what you are today. Only if you remain focused to me, to the teacher, and also focused to your studies. And therefore, we know that when we become effective teachers, then we shall have a solution to the problems that our children are facing. Now, let me tell you that the school is a vineyard. Waisraeli waliheshimu sana shamba la mizabibu. Huu ni mzabibu tunakuja hapa walimu. KY, Sky Virus, it is si kazi yangu. Teachers, let us not walk with that spirit. At si kazi yangu, ni kazi ya nani? When you find a student there outside roaming, na wasema, hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya deputy ndiye anashughulika na discipline ya watoto. I mean, si kazi yako na huu ni mteja wetu sisi wote. So we have to take care of them. Let us take care of the children. Let us avoid that syndrome of saying, si kazi yangu, ni kazi ya principal, kujua ni mwanafunzi gani, ako absent. Take interest in our learners. And the vineyard, I want to produce very good wine.
That wine is the one I will drink, and the wine of the products that I'll give out as students. Please, good results are not as a result of chance, but choice. Teachers, unless you choose, and I want to appreciate the teachers of this school, you have chosen results, and you get them, isn't it? Your results mudazikamata vizuri, na tunawa appreciate sana, because you make children transit even to other levels of education. Walimu muna watoto. Pia muna wapeleka shule. I don't know how you feel good when your child comes back, and especially as secondary school teachers, unajua hatuna hiyo basing ya kufundisha watoto wa primary. Wewe umejaribu kwa nyumba katoto hakawezi kusoma. Siku moja unaona tu kanaanza kusoma. Babe, and starts reading the vowels and very well. The miracle of the teacher, isn't it? So even you as a teacher, you are happy that that teacher is taking care of your child. Honestly, nasema, teachers, we shall be judged more harshly. Ni ukweli? Yes, so let us do well and let us be able to help the children. Let us unlock the potential of our children. Wewe ni mwalimu, wewe ni uko na kifunguo. Hapa nafungia watoto inje. Do what we call continuous benchmark with other schools so that we can improve. Continuous benchmark. Continuous improvement should be our benchmark. Kwamba leo nilipata mimi ya 5. You tell yourself, tomorrow I must move to 5.5. And if I've moved to 5.5, tomorrow I must move to 6. That is what we are calling as continuous improvement as a benchmark. And also track your improvement, track the improvement of your children. When you look at these students, their entry behavior, look at it, talk to them, tell them, why are you scoring 300 marks? Why are you sparing 250 and you are getting a D plus? There must be a problem. Have a dialogue with your learners every day. Look at, just don't look at marks. Don't look at that class list as a class list. Develop an interest in the children. Kiongea na nawashukuru sana for entrusting your child to this school. Unajua, mahali umeweka kitu chako, hapo ndipo moyo wako uko. Where your treasure is, your heart is there. Si hata Biblia inasema hivyo. So I believe this child is a treasure to you. And that's why you have put him here or her. And your heart is in this school. You are not the kind of person who is telling us, unajua, ninalipa school fees ya St. Joseph's na St. Bridget's ili mtoto asifukuzwe. Lakini ya Makunga, wacha aende tu. You know already you are not treasuring that child of yours. The way you struggle kulipa hiyo fees ya St. Bridget's and the way you struggle to pay that fees ya wherever, hivyo ndivyo unatakikana. Kwa sababu, si wao ni watoto wako. Has gained nothing from all those points. They are very, very important to our doing as parents, as teachers, and also as students. May God bless our speaker all the way. You have traveled very far, and we have taken it positively that it is going to impact in our lives. We are acknowledging the presence of our sub-county director of education ministry and also TSC. They are around. They are going to come, and when they will be addressing us, we are going now to be silent as other speakers follow. We will have Mr. Chacha from KUSIPS, and then we cooks, and then we have as the Secretary General of JHS, Kenya Trans Nzoia Association, will say something, then we will be done. So we are going to follow that process. So thank you so much, Master of Ceremony, our guest speaker today, Director of Education, Chairperson. Good afternoon, everybody. Kwa jina naitwa Joseph Ososo, TSC Sub-County Director. Our guest speaker ameongea sana. Anashukuru sana Madam Director for that. Kwa hivyo yote ambayo ningenena, Director ameongea. Mimi kwa wasasi ni kusema tu kwamba education is the only equalizer. Watoto wa maskini na tajiri wanaweza kuwa the same kupitia kwa elimu. Jambo la pili, hapa najua kwamba kuna uhaba wa walimu. Anajua kuna walimu kama 18 education. Uje ongee juu ya infrastructure. Nimesikia hapa principal kusema viti zimefunjika. Hatuna madarasa kutosha. And therefore come and give us the way forward. Colleague, the sub-county director, teacher service commission. Our guest speaker, the chairperson of the board of management, members of the board, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo.
Sisi tumekuja hapa kuungana na wazazi. Wanafunzi huwa tuko nao. Walimu kila wakati huwa tunakuja tunaongea nao. Lakini leo wazazi mumekuja. Kila wakati, unajua shule yetu hii ya Makunga iko na wanafunzi wengi sana. Na wakati principal anaambia watoto waende walete karo, uniform huwa inajaa kwa barabara sana. Sisi kama wizara ya elimu, hata governor mwenyewe, mbunge, tunauliza mwalimu, kwa nini watoto wako kwa barabara? Huwa wanatueleza wazazi hawajalipa karo. Sasa ni vizuri mumekuja hapa leo, mutueleze kwa nini yale makosa yenu watoto ndio huwa wanakuwa punished. Tunataka nyinyi kama wazazi leo mkikuja kwa AGM mkae as members or parents of a class, mchague your class representative, muongee mambo ya darasa lenu. Our class representatives pia watatengeneza executive of the parents association ambao watakuwa wanakutana wanaongea mambo ya wazazi, mambo ya karo. Watatu wao members of the board. Haya mambo yao huwa inakutana kwa board. Board inaongelea mambo yao. Lakini sisi kama wazazi tuko na challenge kwa sababu investment yetu ni watoto wetu. Na pia sio investment peke yake. Kama wazazi, you have an option. Unaweza kukataa kushughulikia watoto wako hawa leo, lakini kesho wakati watakuwa bodaboda, wakati watakuwa naenda kulimia watu, wakati msichana atakuwa ameolewa na hana kazi, pesa ya matibabu ni kwako. Na wewe ni mtu mzee sana, miaka 80, miaka 70. To avoid inconveniences in your old age. Wakati umezeeka, hauna nguvu, hauna pesa, lakini mtoto anasema anataka kukula, anataka pesa ya matibabu. You have an opportunity today kufanya kazi na walimu, kuangalia mambo ya watoto wenu, kufuatilia performance yao, ndio wakimaliza shule wapate kazi bora, sio bora kazi. So sisi kama wizara ya elimu tunahimiza wazazi kila wakati ufanye kazi na walimu. Wazazi, uko na programs gani kwa wanafunzi? Walimu kila wakati huwa wanaambia wanafunzi simu ya rununu hairuhusiwi shule. Lakini yinyi wazazi wenzangu, hao watoto wote, if you are very careful, kama hana simu ako na SIM card. You as a parent, are you aware? Unajua kwa mtoto wako either ako na simu ama ako na SIM card. Sisi kama wazazi, hata watoto wadogo kabisa, wakati tunaenda functions unapata mtoto mdogo ndiye anapiga picha na simu. Anazoea simu mwanzo mwanzo. Watoto wanajua mengi kuliko wazazi. Mpaka wakati huu sasa wanasema wao ni Gen Z. Wanasema nyinyi nyamaza hamjui. Na ni sisi tumewafanya kuwa vile wako. Sisi kama wazazi tuchukue majukumu yetu kama wazazi. We guide the children. Wakati wako nyumbani kuwa na program, wakati wa kwenda kanisa. Unapata hata kama mzazi ni pastor, ameacha mtoto nyumbani, ameenda kuhubiri. Unaenda kuhubiria nani? Hakikisha kuwa wakati unaenda kanisa, mtoto mbele, wewe unafuata nyuma. Tuchukue majukumu yetu. Nataka nishukuru sana kanisa Katoliki ambao ni sponsor of this institution. Hiyo idea ya hii shule ilisaidia sana. Tulianza kidogo, lakini saizi watoto ni wengi sana. Tunataka tushukuru halmashauri ya shule hii, wanafanya kazi mzuri, huwa tuna attend board meetings. Tunataka ku encourage parents association, muongee na wazazi wenu, waanze kulipa karo. Jana nilikuwa kwa shule kwa AGM, hiyo shule iko na pay bill number. Mzazi akilipa shilingi 100, message inaenda kwa simu yako inasema
Hiyo shule chakula huwa ina cost 20 shillings per day. Uji, githeri lunch na chai ya saa 4. 20 bob total. Ukilipa 100 bob, simu inakuambia you have 4 days, your child has 4 days to eat at school. Na mimi naona kama hiyo itafanya kwa sababu hizi solar panels, hii solar yenye inahaka kwa maboma yenu, ukilipa inahaka. Ukikataa kulipa inazima. Simu ukilipa unaongea, ukikataa kulipa inazimwa. Mnataka tufanye namna hivyo? Yeah? Very good. What a principle, you have gotten the message that the parents would like you to design a program that can be able to track how they have paid money for either fees or for meals for their children. Nataka tumshukuru kuungana na shule, shule yetu itaendelea. Asante sana, tuko na kazi mingi elsewhere, mtaruhusu tutoke. Asante sana. The guest of honor, parents, teachers, and students. God is good. God is good. Mi naitwa Chacha Mango. Najua hilo jina huwa nikisema naitwa Mango, watu wanaona ni makosa. Mi naitwa Mango. Mango ile ya maembe. Nafanya kazi na KUCCPS, Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Kazi yetu, sasa hapa nataka wazazi wanisikize vizuri. Kazi yetu, tunaweka wanafunzi kwa colleges, universities, KMTC, TTC. Ili ni shirika la serikali, hiyo ndio kazi huwa tunafanya huku Kenya. Baada tumeweka wanafunzi, serikali inawalipia part of the school fees kwa kuwapatia scholarship. Na hii scholarship unapatiwa kulingana na kiwango cha uwezo wako. Kuna wale wazazi ambao labda anafanya kazi na kuna yule ambaye hafanyi kazi, utapatiwa scholarship tofauti. Na kila mwanafunzi anapata scholarship, uwe unafanya kazi ama ufanyi kazi. Kwa hivyo tuna place wanafunzi kwa 39 public universities zenye ziko Kenya. Colleges zenye ziko Kenya ni more than 196. Pia tuna place kwa 18 TVET colleges. Hizo ni zenye ziko, it's a university that is offering a diploma course. We place students in 35 public TTCs. Alafu pia tuko na 84 campuses za KMTC. Kama uko na mtoto unataka ende KMTC, we also do that placement. Hii ni baada the students amemaliza form 4. Kwa hivyo kama uko na mwanafunzi nyumbani from the year 2000 mpaka last year alifanya KCSE, grade yoyote ambayo amepata, mwambie apply kupitia sisi na tutamplace course yenye anataka. Tuna place wanafunzi kutoka A mpaka E. C plus and above, we place them to do a degree course kwa university. C minus na C plain, we place them in colleges to do a diploma course. Mwenye amepata D plus and D, we also place them in colleges kufanya certificate course. Na yule amepata D minus and E, we also place them in colleges kufanya an artisan level. We can only do this kama mzazi ameapply, ya mwanafunzi ameapply. Hatuwezi kukulipia na hauja apply kupitia sisi. So you have to apply. Another thing, lazima uapply ndio upewe help loan, mkopo wa serikali hiyo ambao mwanafunzi atalipa wakati atamaliza shule. Nataka kuwapatia example moja ya mwanafunzi ambaye labda wazazi wake wote hawajiwezi, na yani tuseme wamejieka ile hali ya umaskini. Si vizuri kuita mtu maskini sababu anaweza kuwa hana pesa lakini ana roho nzuri. Kwa hivyo anaweza kuwa tajiri wa roho
lakini maskini wa pesa. Kwa hivyo, kama mtu ni maskini, yani ana struggle kulipa school fees, aka apply kupitia sisi tukaweka mtoto, let's say university kufanya medicine, serikali itamlipia 70%. 30% serikali itampatia HELB loan. Hii loan atalipa wakati atamaliza shule. Kwa hivyo, kila mwanafunzi ambaye amemaliza form 4 apaswi kukaa nyumbani. Kuna the guest speaker mwenye amezungumza hapa, amesema education is an equalizer. Yani through education ndio inaweza kufanya tajiri na maskini wakae kwenye meza moja. But akimaliza form 4, asiachie hapo. It will not be an equalizer akimalizia form 4. Lazima akuwe na course. We have more than 70 courses that are in offer. Na hizi courses zote zinafanywa from level ya degree mpaka level ya artisan. Kwa hivyo leo niko hapa kuambia tu, make sure mtoto wako ameapply wakati atamaliza form 4. Mwalimu amesema we don't apply mkiwa shuleni. Nowadays watoto wana apply wakishamaliza form 4, results are out. When the results are out ndio una apply. Sasa kwa wazazi, kitu ambacho ninaomba, kwa sababu tumepitia mambo mengi tukiwa na wazazi sababu ya course, hawa wanafunzi huwa tunawafanyia kitu inaitwa career guidance. Career guidance hii ni kuelekeza mwanafunzi aweze kujua yeye na kipawa chake ni nini anaweza fanya. Lakini kuna shida nyingi tunapata kupitia kwa wazazi, na hiyo ndio nataka nizungumzie kwa dakika mbili kisha nimalizie hapo. Na kabla nizungumzie, sababu nataka kila mzazi anisikie, nitawapa mfano moja. Ni kama story, kulikuwa na medical camp. Medical camp ni penye madaktari wametoka mbalimbali, wamekuja kukaa watibu watu kwa hiyo hicho kijiji. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa na shida sana. So alipokuja kwa daktari, daktari wakamwangalia wakaona huyu mtu ako na shida. Kwa hivyo wakamwambia, enda ulete sampuli, sample. Kama umai enda hospitali umai pewa kachupa, ukaambiwa ingia hapo chooni, weka chenye unaweka utulete. Sasa yeye alipewa na akaambiwa nenda utulete mkojo. Kwa hivyo akaingia kwenda kuleta. Lakini akijaribu akuwa na haja ndogo. Kwa hivyo akarudi akaambia hawa madaktari, nimejaribu lakini hakuna kitu. Kwa hivyo daktari wakamwambia, kitu utafanya, nenda nyumbani, ikikuja kesho utulete tupime ndio tuweze kukusaidia. So akaenda na ako kachupa nyumbani. Akiwa nyumbani there was a problem. Alikuwa amekosana na mke wake. So hawaongeleshani. Nyinyi wazazi mnajua wakati watu wamekosana, chakula atakipata hapo. Hivyo hakuna kuongea. Kama ni kitu mzazi anataka unasikia anaita John, ambia mama yako ninataka maji ya kunywa. Kwa hivyo akaingia akapata chakula chake akakula, bahati mzuri haja ikakuja akaenda akaweka kwa ako kachupa. Akarudi akaweka chini ya kitanda na akaingia kulala. Mke wake akiwa kwa harakati za kufanya usafi akagonga ako kachupa. Na kile kitu kilikuwa ndani kikamwagika. Sababu hataki maneno mengi, akaamua wacha nichukue, si ni mkojo tu, niende nimwekee yangu, sitaki maneno. Kwa hivyo akachukua ako kachupa akamwekea mkojo wake akarudisha huko. Asubuhi mzee akaamka akachukua ako kachupa, anajua ni yake iko ndani, akapelekea madaktari. Baada ya madaktari kupima, hasa hapo ndio shida ilianza. Ah, wakaitana wakasema kuna shida hapa. Kuje hebu tuongee. Nani ataongelesha huyu mzee? Wakasema daktari mkuu ndio itabidi aongee na yeye. Akizungumza na yeye, akamwambia bwana congratulations.
uko na mimba ya miezi mingapi? Minne. Now, sitaendelea kilichofanyika. Wazazi, wakati inakuja kuchagua courses, wacha mwanafunzi achague kosi yake yeye anataka. Tumekuwa na shida na wazazi wanachagulia wanafunzi courses. Unapata mzazi amependa sana kuwa daktari. Tangu mtoto azaliwe anamuimbia, anamwambia we utakuwa daktari. Lakini mtoto mwenyewe anaweza kuwa mwanajeshi mzuri sana. So, wacha kitakachopimwa kikuwe ni cha huyo mtoto na kisikuwe chako. Ikifika kwa courses, guide the student, mwelekeze, lakini usimchagulie. Na wazazi hawawezi kudiscuss na wanafunzi wao kuhusu courses. Wewe unapata mwanafunzi anatoka, anakuja direct, mzazi anatoka, anakuja direct kuapplya mwanafunzi course. Generation ni tofauti na generation yetu. Ataweza enda lakini akimaliza anakuachia. Kuna mfano moja wa wanafunzi ambaye alipata A plane na alikuwa msichana. Mwaka, sikumbuki mwaka, lakini funzi wakipata A plane mara nyingi wazazi wao wanataka afanye medicine and surgery. Lakini huyu mwanafunzi alikuwa anataka kufanya kosi inaitwa computer animation. Computer animation ni kosi ya kutengeneza cartoons. Zile cartoons zenye mna watch. Sasa wewe fikiria mtoto wako amepata A, ati anataka kutengeneza cartoons. Mimi baba angu, sijui kanta, sijui ninaweza kuwa, sijui atanifanyaje. Lakini walipokuja kwenye ofisi yetu wakijaribu kulazimisha, tukabidi kufuata ya mwanafunzi. Mzazi alikasirika, lakini hiyo ndio tulieka mwanafunzi, computer animation. After 4 years, mtoto ametengeneza, kuna program yenye huwa watu wana watch, inajiita Akili Kids. Kila mtu, kama uko na TV lazima ukume watch Akili Kids. Kwa hivyo, wazazi, the only problem tunakumbana nayo ni nyinyi kulazimishia watoto courses. Na reason ya kuwalazimishia ni sababu ya pesa. Una imagine akisoma akuwe daktari atalipwa pesa nyingi. That is the only reason. Unamkataza course fulani sababu wewe unadhani akifanya hiyo course hatapata pesa nyingi. Kwa hivyo wazazi, guide the students but don't force on them. Tutakuja kuwazungumzia siku moja tukipata nafasi, hopefully third term, on guiding students on career choices. I know most of you don't know what they want to be in future, but tukipata that forum we are going to discuss. Otherwise, thank you so much. Na kabla nipatiane mikrofoni, popote huwa tunaenda, huwa tunapatiana at least mzazi mmoja aniulize swali ambalo anasikia ninafaa kuulizwa, mmoja tu. Tumeambiwa, wewe umetuambia kuanzia mnachukua hizo kuanzia 2000. Yes. Na zile intakes za university mnachukua inatakana ikae kwa muda gani? Okay. Asanti. For university only. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakatoliki tumsifu Yesu Kristo. Ehe, wale wengine namna hiyo namna hiyo. Haleluya. Asante. My Tobima Junior. I am the secretary general of Trans-Nzoia Chess Association. Makunga as a school has done us so much well. And before I continue, Mr. Principal, wacha nikuvulie kofia kwa heshima our association has for you. Tupigi principal wetu makofi tafadhali. Makunga is the only high school which is mixed standard day school which is taking part in chess and it's part of the Trans-Nzoia Chess Association in general. Makunga School is not only recognized with our association but also is being recognized with Chess Kenya itself. And as we stand here, receive the greetings of our president who is called Mr. Wanjala, who is expecting Makunga team,
by tomorrow to be landing at Nakuru. Tupigie huyu principal makofi tafadhali. And I'll not feel ashamed to pronounce Makuga School as the best mixed high school in the entire county, both in the inter-school and in the previous Trans Nzoia Chess qualifiers, which took place at Kitale Club. Tuwapigie makofi tafadhali. My principal, I want to say you have an asset. Mr. Daniel is an asset to Makunga and the entire community of Makunga. Previously, chess has been perceived as a sport for people who are wealthy, people who have money, but today I can stand at the national level because of Makunga School. Na nifungue mabega kabisa, we said shoulder apart. Situpigie Makunga makofi tafadhali. Makunga, you have done as well. And this school, so far there is a budget, parents. I don't know why Mr. Daniel has not here. My principal has been struggling so much. If you look at the budget of one child to come up to Nakuru, it is around 6,000 shillings, 700. And you can imagine during the qualifiers hapa, principal huyu amekuwa anang'ang'ana single-handedly na hao watoto mpaka wana raise pesa ya kuja kucheza hiyo mchezo. Na sasa hizi mnaangalia vile hiyo meza ina meta meta. I wish you people knew how that is really and honestly recognized. Iko bili kidogo hapa ya hiyo watoto kuja nationals, and I think it is tomorrow we are traveling to Nakuru for these national competitions. And we are expecting Makunga to beat St. Monica's Girls because St. Monica's Girls are now pronounced as the best school nationally. And it is almost four times. And this young man standing here, he can also claim some credit from that particular team. Simunipigie makofi jameni. So, what am I saying, dear parents? By the end of this, Mr. Principal, through you, mimi ningeomba uulize hawa wazazi. Bring all those learners here who qualify. Going to compete for this sport, mpaka mwanafunzi aweze kuqualify, it is not a walk in the park. Kama mtoto huyu ameng'ang'ana, stahizi we have a child from Kitale School called Elizabeth Kasidi, ambaye has won with the Team Kenya. She has now won gold for this country. And you can imagine what this, that parent is talking about. Now they were position 2 in all 14 counties. They are heading to the nationals as number 2. The first time to compete, and they are going for nationals. We are looking forward for you to enter the gala. That is the gala, that is the estate house to go and entertain the president. As we talk, so the next is going to be awards. St. Patrick's Makunga, ready to present Aksup Dance. Yes. Aksup Dance from the Iteso community. This was performed by both men and women to entertain the elders after the victory from the war. More from the dance. Enjoy with us. Thank you.
the bridge at grade 7 junior school. Ready to present to you a poem entitled Reinvented Society. Welcome. Dear parents, dear leaders, dear school, dear teachers, you are not solving any problem, but instead creating a time bomb. You have focused so much on the girl child as the expense of a boy child. Our society will not be a balanced one. If you don't balance society, the girl child will suffer in marriage because that the boy child will marry successive girl child and miss her down. And the devil is attacking the matter because no one is talking to him. He is coming home anytime he pleases. He doesn't know what makes him a man. He doesn't know how to be one. There is need for a balance. We are in a world where a girl child is told she can also live and that she can do it better than the boy child. We are fighting for the position. Who is the head? Instead of building each other to achieve greatness. Dear parents, please give your child some attention. He also needs the love. Don't only study his good and a garage of future prosperity. A society without so many people. Society. Many ladies are single because a lot of men who are supposed to be good husbands are in the street, smoking, over drinking, and humanizing. Our boy child has been a man, and everything is over himself. That's why he's a bad boy, bitter, alarm, and show of no mercy at all. We serve meat, bomber, in a magical. This message is not true, but definition and a lot of political. Educated society. PA Chair, all invited guests, parents, teachers and students, amjambo. Tusalimiane kwa mkono tafadhali. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Maxwell Nyangeri, Treasurer Kupet Trans Nzoia. So basically tuko hapa kama union because we are stakeholders when it comes to education in the county. We are here to appreciate the good work which is being done by the team led by the principal, because tunajua when you speak about Makunga, usually you speak about academic performance. Ni shule ambayo imeingia kwa map when it comes to academic performance, na hiyo iwezi kufanyika if we don't have a coherent working relationship between the principal and the team that he leads. The principal is the captain. Na vile tunajua ya kwamba, if our captain is weak, even the performance of the team also is going to be weak. Sisi kama Kupet, huwa tunakaanga kwa complaint desk ya walimu. So if we have any complaint about our working relationship not so well with the principal, we receive it there. But inataka ni wahakikishie ya kwamba tuko na cases mengi, but we don't have any case from Makunga St. Patrick's. So meaning wanafanya kazi mzuri sana. The second category, maybe we appreciate you the parents. Sorry. So wazazi, nanyi tunawashukuru. You know you are serious stakeholders. This school cannot be able to run without your effort. Ile school fees ambaye munalipa, yunasaidia hapa na pale, tunaweza kuwa na infrastructure ambaye inasaidia watoto wetu kupata elimu. But kidogo, you are talking about the areas. We want to really encourage you to support the school. Najua shule hii, 80% of the students ni day scholars. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba,
they come from the community. So the school belongs to you as the parents. So if we invest in the school in terms of infrastructure, paying the school fees, we are making a good future, because tuko na watoto wengine bado ambayo watakuja kusomea hapa baada ya hawa kutoka. So nataka niwasihi ya kwamba tujikaze, hata kama wakati imekuwa mgumu, we clear the fees and we cooperate well with the school. Kwa wanafunzi, sisi tunataka ku appreciate the good work that you people are doing. It's a rare opportunity that you have been given to decide your future. So it's you to decide your destiny. Ile chance ambao umepewa hapa, tuliambiwa ya kwamba education is an equalizer. It can make you to be able to sit on one table na mtoto ya president. In future, it can even make you to be a president. So tafadhali, don't waste this opportunity and focus, because whatever you get from this school is what is going to determine where you shall be placed as a student. Ya mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, for our teachers, tuwashukuru sana. Kazi mzuri wezi fanyika hapa bila your effort. 80% of the work is done by the teachers. Kwa wakati kama huu, you know there is an issue you are talking about. Kuna maneno tunaongelea kama, hey, mimi kama branch treasurer, I don't have that privilege ya kusema ya kwamba maybe we'll be going on a strike or not. We'll see, or we depend on the communication from the national office. Lakini vile niko hapa, wamesema ya kwamba, dalili ni kwamba, likely, when we approach third term, it might not be business as usual. You know, we had a CBA with the government, 2021-2025. And then we had an addendum last year, 2023. In that CBA, in that addendum, we were supposed to receive an increment of 9.5% in two phases. Tukapata phase ya kwanza last year. We were expecting another phase this month. Unfortunately, it was not able to come through. So for those reasons, consultations are top gear. Na communication ni kwamba wanasema ya kwamba mkuwe tayari. Anytime wakipiga firimbi ya kusema left, tafadhali tushikane. Na hivyo ndio njia peke yake sisi kama walimu tumeweza kupata increment from all the governments that are involved. Kwa hayo machache, nawashukuru sana na wacha Mungu awe nanyi. Asanteni sana. Annual General Meeting. Mkutano huu ufanyika mara moja ya kila mwaka na mambo anuwai uzungumza, kuangaziwa na hata kujadiliwa mambo yanayohusu wanagenzi wetu. Kutakuwepo kutuzwa kwa wanafunzi waliofuzi mtihani wao wa kitaifa wa mwaka jana KCSE. Jambo hili ni la kupigiwa mfano, kwani litawapa wanafunzi motisha ya kufuzu vyema katika mtihani na kufanikisha malengo yao, kwani cha mwenziwe kikinyolewa cha kotia maji. Ni zaidi ya wanagenzi 150 ndio waliopata alama ya chanya na zaidi hivyo kuahidiwa zawadi kemkem na kuvalishwa koja zao. Mwalimu mkuu Bwana Moses Wabwire amefanikisha hafla hii iwe ya kukumbukwa na wengi. Mwalimu huyu mwenye roho safi kama pamba anajitahidi kuwazawadi maduve almaarufu the blankets kwa wanafunzi hao. Baadhi ya wanafunzi waliomaliza shule ya upili wanawarai wanagenzi wa kidato cha 3 cha 4 tunaojua kama the fourth floor kutia fora katika masomo yao. Na hiyo ndiyo mwisho wa habari zangu kutoka VOM Langojina, niite Iman Katile. Jitihada huza matunda na hatimaye matunda hutundwa. Hujambo na karibu katika habari zetu za VOM Media, niite Karen Hakali. Wanafunzi katika shule ya Mtakatifu Patriki hawakusita kuonesha furaha yao iliyosheheni nyuso zao. Hii ni baada ya mwalimu mkuu Bwana Moses Madede na Bwana Hilson kuondoa jinsia ya kike iliyokuwa nje ya shule na kulileta ndani ya shule. Na kwa upande wa jinsia ya kiume, mwalimu hao wanajikakamua kufupisha mwendo. Vile vile wanaondoa bweni la wavulana iliyokuwa mbali na shule na kulileta karibu na shule. Walimu hawa wenye busara waligundua kuwa wanagenzi hawa
wanateseka na kupoteza muda wao mwingi barabarani badala ya masomo. Ikawabidi wafanye jitihada ya kuweza kuwasaidia. Walimu wa kitivo cha masomo Bwana Daniel Muloto pamoja na walimu wengine wanasisitiza wanafunzi kutia bidii za mcho masomoni, kwani bidii hulipa. Ujasiri ni ngao na elimu ndio funguo la maisha. Langu jina ni Karen Kakali. Naam, shukrani mpenzi mtazamaji, hizo zimekuwa ni taarifa za VOM Voice of Makunga. Jambo usilo ulijua ni kama usiku wenye kiza kinene. Vile vile waliotamba kuamba kuwa mtu anayejua na mtu asiyejua siku zao hazifanani hata wakitembea pamoja. Katika moja wapo za dibaji yake babu Kalumekeguru Ustadh Wala Binwala katema utemi tamato kwamba waulize wajuao. Nitaanza kwa kulisifia na kulishabikia fungu la Biblia katika kitabu cha Mithali linalodokeza hivi: usimwache elimu aende zake, mshike sana. Sawia katika kitabu cha nabii Hosea kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu na maarifa. Ni hidaya kwamba vifungu hivi viwili vinatupa changamoto kwamba elimu ndio nguzo yenye manufaa katika maisha ya binadamu na katika utatuzi wa masuala mbalimbali. Elimu ni safari ya maisha inayohitaji moyo ulio tayari kufanya utafitafi ambao ni zaidi ya utafiti. Hebu kwa pamoja tuvute kumbukumbu, tusikilizane kwamba wengi wetu tulianzia mbali ambapo hata hali haikuwa ni hali. Tumepitia machungu na makali na hapo huo ukawa ni muhtasari wa maisha ya hapo awali. Wanafunzi, kumbukeni mlipoanza chekechea mpaka la nane mkatamatisha shule ya upili mlipoanza kidato wani. Hakika asilimia yenu kubwa ilikuwa na matumaini makubwa yenye ndoto si haba na mitazamo ya kubadilisha ulimwengu. Niruhusu nitamatishe habari za VOM Voice of Makunga ambapo ninawakaribisha wanahabari wenzangu waweze kutupa muhtasari zaidi. Naitwa Smish Babuso. Naam, kama walivyonena na hao walionena walienda zao, ila maneno yao yana mazao. Walishanena mwanzo wa jambo ndio mwisho wa jingine. Ama kweli mwisho wa jambo ilo mwanzo ni mwisho wa muhula wa pili na mwanzo wa likizo wa mwezi wa nane. Wanafunzi wamejiandaa vilivyo kwenda nyumbani. Leo walimu wana mambo lukuki ya kuzungumzia vile vile matokeo ya waliofanya wanafunzi wa kidato cha tatu hadi cha kwanza. Wanafunzi wa kidato cha nne pia walifanya mtihani wao wa gatuzi ya kwanza na wao pia wanangoja kwa hamu na hamu matokeo yao kubaini walichofanya. Pia kulianza uvumi na uvumi wenyewe ukaleta mshuasha kwa wagenzi cha nje na shuleni kuendelea na masomo yao wakati huu wa likizo au la. Taarifa watataarifiwa na mwalimu naibu katika kitengo cha masomo. Uvumi huu ulionekana na wa muhula huu ambapo wanafunzi wakupata muda ya kutosha, kwani juma matatu yalichukuliwa mlo nchi wakati wa mafuriko. Kufikia hapo sina budi kusema sana ikizidi sana huwa ni makosa sana. Natamatisha taarifa za VOM Media. Jina langu ni Tev Bigison Kimtai. Yakiwa ni falsafa ya watainiwa. Lisemwalo lipona kama halipo laja. Watainiwa wa mwaka huu ambao wamefunga masomo kukukua machomo yao hapa. Hapo changamoto zikiwakumba wao wakitaini. Wakiwa darasa la nane kulizuka COVID-19, mzuka huu walizuiliwa na maandamano. Karibu kwa falsafa kamili, niite Skovia Shero. Je, ni kizazi hiki ni gani? Kwa nini maswali haya yanajitokeza baada ya mambo takatifu? My right hand side, these are just presents for our candidates of last year. We are going to award you because of your good work. Kindly, when you go to university, go there carrying the name of the school high. It was a short notice, that is why some parents have come on behalf of their students. So kindly
don't leave before you are awarded. Last year, we were privileged to have two A-minuses, the two boys, one B-plus. We had 17 B-planes, 33 B-minuses, and 52 C-pluses. That will link to 105. So 105 candidates secured a slot in the university, and we had 80 with C-planes. Majority have already joined KMTC. So our cutoff to award landed on C-plus as we move forward. So the other classes kindly, candidates of next year, or this year, now next year will also be awarded if you do well. We wish to now recognize, starting from the C-pluses, all the 52. We are going to have those who are present with their parents for the issue of rain. We want just to persevere a bit. Auta yeyuka kwa leo. Nyeshewa kama mimi. Anguka nayo, sindio? Tunaanguka na imkua, sindio? Sima iji kuanguka na mvua, samani mtaniwia radhi. Kibisu Kaleha Shalom. If you are there or the parent is there, step just forward. I think we need to create a space in the tent there so that wasinyeshewe sana. Ama ni pale, wapi kuna nafasi, onde huyu yupo. Huyo ndiye Kibisu Shalom Kaleha. Lista wanyonyi, wacha madamu wanisaidie kupokeza. Our deputy in charge of academics. Asianguke na mvua tafadhali, wasichana wenye mna umbrella. Madamu azianguke, asianguke na mvua. Aya, number. Lista wanyonyi, if he's absent, madamu is quoting the name. Cheriota Anastasia. Betty Mboga. Maureen Njenga. Asbel Kipiego Kibitok, Masina Fula, huyo ni Betty Mboga akifuata na Asbel. Yes, aliyechukua anaitwa Kibisu Kaleha Shalom. Tumekosa lista, madamu andike. Tumekosa Anastasia Cheriot. Betty Mboga amefika. Maureen Njenga hayuko. Tunaendelea. Asbel Kibiego ndio huyo amechukua. Masina Fula. Huyo ni mzazi wa Masina Fula. Ya mzazi wa Masina Fula, asante, hongera kwake. Kwa niaba ya Masi simuandike. Mesha Kieko, jirani yangu kutoka West Pokot, ndio huyo yuaja. Mesha Kieko amerepresentiwa pale na Dennis Yeko, kijana nilisoma na ndugu yake. Anaitwa Daniel Langat na mimi nilikuwa naitwa Daniel Wekesa. Asante ndio huyo amefika. Next we are having, allow me now to be faster, sorry. Grace Chepkorir. Kuja uingie hapo usinyeshewe, then madam asimame hapo. Haya, tunaendelea. Tumesema Masi na Fula amepata, Mesha Kieko amepata. Grace Chepkorir. Sawa. Grace Chepkorir hayuko. Arnold Kibet hayuko. Nevison Rosasi yupo. Nevison nyeshewa kidogo, kaka njo. Nevison Rosasi nimekuona, ndio huyo yuaja. Nevison. Anayefuata ni Brenda Faith akifuata na Michelle Mamati. Brenda Faith na Michelle Mamati, naona wote wawili waja. Michelle yuko pale na mzazi wa Brenda Faith waja. Tunaendelea pale, aliyefuata ni Tom Tabadha Minalem from South Sudan. Tom Tabadha Mreidhi David Muturi, yeye ako Nairobi, sijui kama mzazi amefika. Unaweza andika jina la mzazi. Joshua Ngurareng, Mary Bocha, Brian Wafula. Joshua Ngurareng hayuko. Mary Bocha hayuko. Brian Wafula hayuko. Simon Juma. Lynn Kirau, mmoja wa wale waliofanikiwa kupata Glow Foundation sponsorship. Bwana Matui alikuwa aseme neno juu yake, ni muda tu.
Lynn Krau, kuna Mary Robin Afula yupo, John Robin, kuna aliyefuata ni Samantha Albright, Samantha Albright, yeah. Samantha Albright, anayekuja ni Mary Robin, Samantha Simoni wala mzazi, atakayefuata ni Quinta Ichichi, Quinta Ichichi hayupo, najua yuko Nairobi, Alice John, nasikia ako Coast, huyo ako Mombasa. Akijona yuko, tunaendelea, anayefuata ni Henry Amolo, Henry Amolo, Charlene Chelagat, Henry Amolo ndio huyo yuaja, Charlene Chelagat yupo, njoo nyeshe watu kidogo, Charlene nimekuona, ama tumpe dada yako achukue. Charlene, njoo, Julius Atuti, Julius Atuti, Roy Kariuki yupo, njoo, Roy Kariuki, Deacon Sowino, Deacon Sowino, Deacon Sowino, Catherine Williams, nimekuona mahali, njoo, anayekuja ni Deacons, Deacons ndio huyo yuaja, anafuatwa pale na Catherine Williams pamoja na Roy, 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 congratulations, Wafula Paul Wanyonyi, njoo, Ruben Robert, yuko around lakini anza kuchukua, hii ni warm up, ukingojea kubwa. Ruben Robert, aku yuko wapi? Aku yuko wapi? Hey, alisema itoshi, anatafuta B plus and above. We are waiting. Aku, aku, aku yuko wapi? Anguka na mvua. Robin, Rob, Michelle Cherop. Michelle Cherop. Aku, aku, amepokea zawadi ya mwaka jana, mwaka kesho, tunataka kubwa. Paka, amekuwa hapa jana, ndio huyo. Eugene, salamia watu, shule uisha. Eh? Simeisha, congratulations. Rotichi Ian Kipruto, Amram Katumanga. Rotichi Ian Kipruto, Amram Katumanga. Dominico Ndari, yuko hapa, njoo nyeshe watu kidogo. Kuna Arnold Wekesa, Arnold Wekesa. Stacy Asizira, anayekuja Dominico Ndari, akifuata Rotich Ian Kipruto, Arnold Wekesa, Arnold, sorry, Arnold Wekesa, ndio huyo yuaja, Arnold, congratulations, Stacy Asizira from Biga County, hajafika, nafikiri mwalimu tutamwekea, Anthony Ruto, Anthony Ruto, Anthony Ruto, congratulations, keep up. Now another one is Paul Ingwe. Mamake amekuwa hapa, njo mam, umchukulie. Paul Ingwe, Elijah Lodung, ama Lodang, my friend from Kabos. Mamake ndio huyu yuko hapa. Neldon Karani. Neldon Karani umekuwa hapa, njo njo, anguka na mvua. Mesh, huyo ni Elijah Lodung, mzazi wake, anayefuata ni mzazi wa Ingwe Paul. Haya, tunaye Haemba Joseph Wafula. Neldon Karani anapokea, congratulations. Haemba Joseph Wafula ndio huyo yuaja. Kama mjui, huyo ni ndugu yake Brenda. Tracy Cherop, where are you? Tracy Cherop from Naisam, just around. Karibu kama upo. Kevin Joshua ndio huyo Stacy yuaja. Kevin Joshua, Stephen Makori, Stephen Makori, ndio huyo yuaja. Stephen, congratulations. Clinton Lele, Clinton Lele, Clinton, Clinton nimemwona mahali, C plus ndio. Clinton Osiemo, Clinton Osiemo, huyo ni ndugu yake Lucy from 3. Mudhe Wangoi, all the way from Bungoma, yuko Bungoma, sijui kama amefika, amefika ndio huyo Mudhe Wangoi. Hapo mahali tumefika, walipata C plus and above, and that is there, 46 points and above. Congratulations Osiemo, huyo ni Clinton Lele, wote ni McClinton, anayekuja yuaitwa Mudhe Wangoi. Asante kwa kazi nzuri. We are starting with the B minuses now.
Nizi kubwa kidogo. Dorcas mboga kesho nataka we na upata yako. Umewabebea wote. Nimekuone 18. Haya, B minus. Lucas Wasiko. Akifuata na Nyaboke Mongare. Pia yuaitwa Nanzi from mile 7. Uko hapi. Followed by Faruk Shaban. Mzazi yupo. Faruk Nanzi yuaja. Faruk Shaban, mzazi ndio huyu hapa, apewe moja. Wanaanguka na mvua, hizo ni baraka, nenda mshaini. Another one, Chuck Lopudo, mamake nao, mamake Elijah. Meshaka alikuwa mtoto wawili, meshaka yake ni kubwa. Marco Wanjala, Marco Wanjala njo, George Kuro afuate, George Kuro, then Tita Nyandama, Tabitha Nyanjama afuatwe na Dorcas Were. No, no. Aya, sawa. If I'm too fast, that's my nature, my problem, my genes. So don't worry. Mariko Wanjala yuachukua. Huyo anaitwa George Ikuro. Congratulations, George. Keep it up at the university. Anayekuja huyu ni? Ama anamchukulia Dorcas Were. Shadrack Mayaka, mamake yupo, amenipigia. Huyu ndiye mzazi pekee amenitumia leo pesa. Amesema, kijana yake ndiye amenipigia, akaniambia, asante nilimbru biology, I'm going to a medical course. Akatuma 400, nimeanguka na 400. Wanapata zawadi pia na huku wanatuzawadi. Asante sana, Mungu ambariki alipo. Tunaye anayefuata ni LeBron Kipkemei. Isoe, Grisantos Mugusu. Huyo anayekuja anaitwa LeBron Kipkemei. Si LeBron wa Bake, anacheza rugby na futa. Namjua vizuri huyo. Susan Chege njo. Branton Wekesa. Ale aliyekuwa anafanya French. Bonchu. Nafikiri ametuma mzazi. Oh, ndio huyu. Yeah, Branton, congratulations, where he is. Then we need Susan Chege. Susan Chege, congratulations. Njofu Diklok, jina kubwa, Njofu. Diklok, akifuata na Isaiah Kiplagat. Amekuja na gari. Ako wapa Isaiah, amekuja akidrive. Congratulations, you are doing well, eh? Mapema ndio best, eh? Haya, congratulations, Isaiah. Haya, anayefuata ni Eugene Goodluck. Jirani yangu kutoka Kwanza. Nina majirani wengi. Afuate na Nanzi Abalemu. From Luya. Hey, all the way. Where is Nanzi? If he's not there. Ndiyo huyu. Antakena tupe lift, eh? Hey, I saw you are doing well. Haya, niko pale kwa Byron Nyangena. Daniel Kiplagat. Ndiyo huyo yuaja. Mzazi wake nafikiri representative wa Daniel Kiplagat yuaja. Tommy Omonga, matoke mwingine yuko. Matoke wa mwaka jana alipita na B minus. Wewe wa mwaka huu? Tunataka B plain and above. Mututa Samson, Joe Samson Mututa, if you are present. Evans Kiprono, Cynthia Umae aje. Haya, tunaanzia pale. Huyo ni mzazi wa Kiplagat, Daniel, congratulations. Anayekuja ule ni Omonga Tomi Matoke, anayemfuata anaitwa Mtuta Samson, nyuma yake ni anaitwa Omae yuaja. Cynthia Mwango, aku ni disappoint, staki niseme. Head boy, job make. Yeah, by the way, acha tu niseme, she almost repeated from 3, but she said that she will not disappoint me, na alipita mtihani. Oh, she? Yes? Oh, ndio huyo naye. Baba yao mwenye anaitwa Job Maker, alimake. Yes, Job Maker, congratulations. My brother, you're doing well. Madam, ndio huyo Job Maker. Kubwa. Anataka amechagua. Sawa, asante. Purity Musimbi, one of the Glow Foundation. Wanalipiwa fee yote. Wanapewa 17K. Kila mwezi wanapewa 5K. Hao ni wanafunzi. Courtesy of Makunga. Ukipita Makunga, maisha yanakuwa nywe kwa wasichana. Nimeanza kutoa leakage ya Mr. Saleh.
We are heading there. Awako, Musimbi ayuko. Ngota Ludwig afuate. Levis Murunga afuate. Mwanahabari amekuwa hapa anaitwa Smish Babuso. Alias hiyo ni alias. Elias ama alias. Eh? But jina lake ni Alias Simiu. Congratulations, young man, you are going far. You are enda kwa university iliyosoma inaitwa Ijaton. Doing education. Atakuwa mwalimu na mtangazaji pia. Nikikuwa mkubwa, najifunza kutangaza. Naweza siwezi? Ama najaribu? Huyo ndiye Ngota Ludwig. Anayekuja anguke nayo, si ndio? Aya, atakayefuata pale ni Davis Chemwile. Kisha afuate na Joseph Mburu. Davis Chemwile. Chemwile, where are you? Ndio Davis yuaja. Levis Murunga, ayupo. Joseph Mburu. Kutoka tu hapa ni kijana Alimas. We are doing well. Your brother did well. You have done well also. So congratulations if you are not around. Another one was Vivian Emali, one of the Glow Foundation beneficiaries. Congratulations, Vivian Emali. This was a group of the Focus girls. You can see them coming all the way from Busia County. Hata babangu anatoka huko. Simaanza kunijua sasa? Maanza kunijua kidogo, lakini mimi ni Mpokoti. Naitwa Kiach. Naitwa Kiach. Another person is Elizabeth Nasimiu. Nyanyangu anaitwa Nasimiu. Congratulations, Nasimiu. Naona niko associated na watu wazito, eh? Aya, another one, Frank the Beatty. Huyo ni sema nini? Ya Frank the Beatty ni wa mwisho kwa B minus. Wanaofuata sasa ni wale waliopata ba imesimama. The briefcases that are bigger. Huyu ni wa mwisho kwa B minus. B play Emmanuel Nanda Saba. Mnajua nini? Huyu kijana alipata alama 217. Haya, ndio huyu akapata B play your university. Congratulations, lang young man. Nilikuwa na mmoja alipata 215 shule niliyokuwa ni Kapsitwe. Akapata plus. Na wewe umekuwa na 217 B play. B minus. Congratulations. You're doing well. Nyongeza Philip Wabomba. Nyongeza Philip Wabomba, kama hayupo tunaendelea. Mary Nekesa, Ninechesa. O Philip yuaja ndio huyo. Mary Nekesa from Kakamega County. Congratulations, Mary Nekesa. Kosgei Kipsaka Edwin from Kobos. Where are you? Tunajua mpaka kwenu, eh? Uko wapi? Uko wapi? Kipsaka yuko wapi? Hayupo. Tunaendelea. Brian Magamu. Brian Magamu. Sikia hiyo combination. Serikali tupu. Brian Chege Wafula. Na wewe unaitwa nani? Brian Chege Wafula. Noanda mimi naitwa Daniel Wekesa Kiachi Muloto. Hizo zote. Ngura anachukuliwa na our librarian Emmanuel. Abungana Joshua Muhokosi. Abungana Joshua. Jina kubwa. Majina kama haya ndio tutakenda tupewa watoto wetu. Eh? Anti ameamua kumwa Kamban, eh? Mbona nimemuita anti, namjua vizuri, sio mama, ni anti huyo. Alikuwa the best girl, the head girl, and she led by example. Now she's going to get one of the high quality briefcases. Nenda University. Anaenda nayo. Umeona hiyo kala? Piteni mtiani, mtaanguka na zawadi nzuri nzuri kama hizo. Congratulations, Vivian. Mshuwe baba yangu alikuwa na jina ya Kijaluo, although huyu si Mjaluo. Sasa hata mimi najua, oh, iko kwangu pia. Congratulations, Timothy. Hai, ni huku. Oh, ya, huko ya, ni huko, sawa, ni huko. Congratulations. Huyo ni, hai, anakuwekea kwa kichwa peba, beba. Haya, haya. Two guests, that was the boy with a B plus, is getting... He has gotten a direct entry to take electrical engineering. Congratulations, Isaac. Anguka nayo, eh? Hawa ndio walitubeba. Nanyi mtubebe form four mwaka huu msituangushe. Congratulations. Keep it up. Your color ni safi. My color is blue. When I grow up, I'll also... Ndio hii napigwa huku picha. Oh, watabaki, mtasonga tu hapa. Hata pia Vivian... Njoo hapa, hapa kando.
twamhitaji walitai wawili hapa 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 kando kidogo, walikuwa wawili na A-74 points. These are Osundwa, Gideon, Wekesa. Ama Wekesa, yes. Amunaitwa Peter Gitau. Peter Gitau is going to take a course that is, so I think, software engineering, computer related, and here comes Dr. in the house. He's talking, he's going to take nursing. Congratulations. This young man made us proud. We are so humbled by their parents. This was an effort from both parents and teachers and as a school. We were not sure that we'll have a head that will reach A minus. But for information, he class ya South ilikuwa na nini? How unawaona hao vulana watatu walikuwa from 4 South? Inamaanisha nini hao ma South wengine mtu bebe tafadhali? Eh, hiyo picha lazima nitokee, si ndio? Yeah, kwa kumbukumbu. Congratulations you guys, very well. And as school, like to thank God for always making Makunga shine academically. It is not easy to score that they sacrifice. I want you to clap for them as they sit. Clap for them, clap for them, clap for them. Continue clapping. These guys have made Makunga to be known as one of the giants academically. However much we pass through challenges as a day school, they still made it. And as we are talking, we are heading to the candidate class of this year. We want more than those points. I know you can. Is it? Speaker comes to crown. I want all the chess players here. We want to hand over the trophies. Chess players, all the 41. If you are a scout, come forward, you are going to award. So, they are going tomorrow. Game of chess requires the brain. These guys have proved to the county that they are the best. That's why they are given the best secondary school in chess open that was taking place two weeks ago. They have a trophy here. And as they are going, the school, we thank the board of management for the support. They are going to sponsor them with a cost of about 120,000. It is very expensive. We are humbled, our principal. Other principals may not support such. Zawadi ni Bwana Moses Wera Modi. Kama umujui, mimi namjua hivyo. Congratulations. Kama kuna kitu jua wekewe. Huyu ni mfanyikazi ambaye amefanya hapa miaka mingi. Anayefuata kama sijamjua jina, njoo. He's one of the groundsman. He's a newcomer. Come. Congratulations. You are welcome. Anayefuata anaitwa? Anaitwa? Eh, mnamjua zaidi. Hata mimi sitaki kumsema. Na huyo mwingine anaitwa Kevo. Anaitwa? Eh, kumbe ana majina. Alafu mwenye anafuata? Anafuata? Baba yao. Hai, Ango. Oh, Ango, congratulations. Huyo ndio Freddy. Eh, hey, intelligence. I like working with intelligence. Kwa ground, huyo jamani mnoma. Yes? Anaitwa Fred. Congratulations, Freddy. Asante sana. Huyo anayefuata ni Chief of Defense Forces of Makunga. Baba yao mwenyewe. Eh, hey, congratulations, Bwana Kirobot. Ni daktari, ya? Oh, anataka kumchukulia pia Isaac. Aya ni mgonjwa. Asante, anezapokea yote mbili. Anayefuata ni Andrew. Wanamuita Zikolokolo. Hey! Hiyo ni jina yangu tu mimi na yeye. Congratulations for the good work. We appreciate your effort. Mama Chela mwenyewe anaitwa Rose. Huyo ndio mama yao. Ametulisha mpaka tuko vile tuko. Congratulations. Keep it up. Anayekuja anaitwa Mama Joy. Huyo ni mama yao kwa usafi. Mungu akubariki mom. She does a very good job. May just God bless you and your family. Anayefuata ni mama Chela mdogo. Anaitwa Pauline. Congratulations. Hawa ndio moja wapo wanzilishi wa shule wametusaidia. Anayefuata pia anasaidia na mama Joy. Asante mama, anapokea yake. Anayefuata anaitwa Antoinette. Congratulations. Anafanya kwa school lab. She is the head of that department. Congratulations. Ukisikia
bio ina airplane, huyu ndiye alikuwa nyuma ya lab huko chemistry, biology and physics. Library masomo yote ndio huyo Ruth anayekuja. Congratulations. Tuwapigie mapigie makofi tafadhali. Anayefuata ni anayetuchunga tumbo. Mama yetu pia anaitwa Katrez. Njoo njoo pia anafanya kazi kule kwa hiyo staff ya jikoni. Congratulations. Sio mjeshi la ukofu, lakini amevaa nguo nyeupe kudhihirisha usafi wa shule yetu na jikoni. Asante sana mam. Anayekuja wa mwisho pale, mmoja wapo ni storekeeper. She's in charge of accounts pale. Asante sana. Nafikiri imebaki mbili. Hii ni an teaching ni ya John na Wasike, nafikiri ndio. Asante sana. Mr. Wasike anachukuliwa na madam. Asante, asante. Nani anachukulia John? John, John is the GM. Eh? Oh, sorry, ni Nancy. Anamchukulia Nancy kwanza. Asante, Nancy. Oh, na Grace. Oh, next ni Nancy na Grace. Sorry. Hiyo ni ya Nancy, ma'am. Alafu itafuata ni ya Madam Grace. Nani amchukulie kati yenu? Asante sana, Madam Chief. Kwa hiyo nafasi umetusaidia sana. Acha Mungu atulinde kama makunga, tuamshukuru Mungu kwa umbali ametuleta. Ijakuwa rahisi. Mheshimiwa has done a lot to us. I don't even say anything. The buzz filling is courtesy of the MP. We have everything to say thank you. Now let me say, I've been pushed. Ensure that you are going to checkmate. The opponent in 2 moves, in 3 moves, in 4 moves, in 5 moves, even 10 moves. Congratulations, we are doing well. Out of the 41 that went, all of them proceeded to the national. Nobody is going to be left. We are thanking God for that part. Since it began from the church, Father Wash, whoever she is, he is, even our MP for the bus and other things. We remember all the parents, provide for them each and everything they require. For our teams, the music going to national, chess going to national, we pray for the victory as they start to travel tomorrow. The journey masses comes from you, grant us, O Lord. We also remember our teaching staff and all students as we close this session, as they go home, guide them, and when we meet is in peace, glory and honor be unto you. It is in Jesus' name I pray and believe. Amen, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us forevermore. Amen.